hivi najuaga watoto wajakuja
Wenewe irereire maitho o wewe ikaire ku iguru atiriri o ta uria maitho mandungata maroragiriria guoko kwa Karibu najuaga watoto wajakuja. Sasa usiniulize najuaga aje watoto wajakuja. Haya, inua mkono juu. Sema Bwana Yesu, unisaidie kushika neno lako liwe msaada wangu. Chochote nitafundishwa, wacha linisaidie katika maisha yangu. Nataka kuishi kwa mapenzi yako. Sitaki kujiongoza, nataka uniongoze. Kuanzia leo nijue ukweli na ukweli uniweke huru. In Jesus name. Ambia mwenzako ninahitaji mtu wa kunisaidia. Amen. Last week but one nilifundisha mambo ya nini? Be careful. What about Sunday? Niliongea mambo ya malaika. Nikasema malaika anaweza kugoteria. Nilitumia jina goteria. Goteria na Kikuyu. Anaweza kukatisha maisha yako. Kama ulikuwa usoge akukatisha na maisha hii. Na tukaona watu wengi walikatishwa, bibi ya Ruth akakatishwa, tukaona Daudi hata mji wake ilikuwa nataka kumalizwa kule Yerusalemu. Unajua Jerusalem was the city to David na ilikuwa nataka kumalizwa na malaika, lakini Mungu akamuonea huruma, akasi malaika arudishe. Tukakuja tukaona Zakaria baba ya nani? Yohana Mbatizaji. Wakati aliuliza malaika nipe ishara, malaika badala ampatie ishara akamwambia sasa ishara yake imagine, aliambia utakuwa bubu mpaka wakati mtoto. Kwa hivyo wakati mwingine ombaga malaika unajua atakufikisha. Na usiwe haraka kuitisha malaika anaweza kukumaliza na kitu kingine nikasema jusaki kuongea mambo ya malaika, nataka kuongea mambo about msaada wako, the Holy Spirit. Malaika ni kiumbe ambacho nilikuambia hakijui mapenzi ya Mungu. Kinajua kile anatumwa. Akiambiwa enda ubariki anaenda. Enda umalize. Enda ufanye ndio atafanya. Lakini roho anajua mapenzi. Kitu kingine, mwanadamu akiubwa, dunia ikiubwa, malaika hakuwa hapo. That's why ninakwambia hana uchungu na wewe. Lakini dunia ikiubwa, roho alikuwako na Yesu alikuwa na Mungu alikuwa. Na Mungu akasema tunataka atupe Mungu mtu anafanana na. Kwa hivyo malaika hakuwa hana uchungu na wewe kwa sababu hajui hata vile uliubwa. In fact hana uchungu na wewe, lakini roho alikuwa. Mnanishika? Kwa hivyo kile tunahitaji ni roho takatifu. Hatuhitaji sana, tunahitaji malaika, lakini sio sana. Juu anaweza kugoteria, anaweza kukatisha maisha. Na kile kimefanya wengi wakatishwe na malaika. Malaika number 1 nilisema lazima uwe mtiifu. Number 2 lazima uwe mnyenyekevu. Number 3 usiwe mtu mchafu au mtu mwenye kiburi au au mjuaji. Na watu wengi nimekuja kujua kile kimefanya wakose kubarikiwa. Walikuwa wanaitisha malaika. Alikuja huduma anaambia Mungu nipatie malaika wa kunihudumia. Sasa ukikuja hapa unaanza naye kupiga kelele. Malaika anasema wewe utakubarikiwa, utabarikiwa. Unaishi na shida. Lakini kuna mtu mmoja, sema mtu mmoja, ambaye hata kabla dunia iubwe alikuwako. Na alikuwa na Yesu. Na alikuwa na Mungu. Na huyo ndio mtu tunahitaji kwa maisha yetu. Naye huyu mtu lazima kama unataka muishi na yeye na mtembee na yeye, lazima uwe mtakatifu. Number 1. Kila mtu hapa ako na roho. Aidha ni mtakatifu au ni roho mbaya. Au ni roho wa shetani, ni roho wa devil worshiper, ni roho wa majini. Kila mtu ako na roho. Amen. Kila mtu ako. Na roho wa Mungu ndio akuje akae ndani yako. Lazima kwanza
ile maroho iko ndani yako itoke, ndio roho apate nafasi. Hawezi fanya kazi. Ujue kitu moja, roho ambaye tunamhitaji ni mtakatifu. Ni anahitaji nyumba iliye pure, takatifu. Sio nyumba ya vita, sio nyumba ya makelele, sio nyumba ya masegenyo, sio nyumba ya kuombea mtu maombi mabaya, sio nyumba ambayo unajua Paulo akasema hamjui ya kwamba mbili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Na roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Sasa kama wewe si mtakatifu, Roho Mtakatifu hawezi kaa na wewe. Kile utakuwa ni maroho mabaya. Unajua watu siku hizi wanasemaga mbinguni ni kwetu sisi wote. Sikatai ni kwetu sisi wote, lakini mbinguni imegawanywa. Mbinguni imegawanywa. Kuna jehanamu na kuna kwa Mungu. Mbinguni ni kwetu sisi wote, sikatai. Lakini tukifika kule ni kama sasa useme Jesus ni kwetu sisi na hakuna mtu amekatazwa. Thank you. Lakini the truth kuna wale wanakuja wakijua wamekuja kufanya nini na wanapata kile Mungu ameweka Jesus wina. Sasa tukifika mbinguni sisi wote tutaenda, kwa sababu kila roho ikikufa, kila mwili ukikufa, roho inaenda. Sasa hapo hata nikuombee, nikuwekee mafuta, nikuwekee nini, nikuambie fungua milango Mungu, hakuna Mungu atakufungulia mlango if kama au kujifungulia mlango. Hata leo nataka niseme ukikufa leo, hata nishinde pale kwa kaburi nikisema baba mweke mahali mzuri, mahali sijui wapi, hakuna mtu anakuweka. Wewe ndio utajiweka ukiwa happy hai duniani. Either you are bishop, you are pastor, you are apostle, you are deacon, you are who, you are guilty. Kama wewe mwenyewe hamukutembea na Mungu, mbinguni ni kwenyu nyinyi wote, lakini mbinguni imegawanywa. Kuna jehanamu na kuna Ibrahimu alipoenda mbinguni. Haleluya. Biblia inasema tajiri akawekwa moto kwenye moto wa jehanamu, naye Ibrahimu akakaa pande hii. Lakini Lazaro kwa sababu alikubali tu kuokoka na kusimama na Mungu, ingawa alikuwa na shida, alienda akalalia kifua ya nani? Sikuwa hapo, niko kwa roho. Tuikie kitabu ya Yohana, tunaanza vitabu ya Yohana na ni vitabu vingi. Kwa hivyo nitajaribu kukimbia na wale wako na karamu au wacha karamu, wewe atafuka Biblia. Wacha Pastor Madhege asome, ukinijaribu kukimbia. Hizo zingine zote utarudi kwa YouTube, kwa Facebook, utarudi kwa na watu wawekagi kwa Google wawekagi hawa watu wetu. Na unajua hii mahubiri kama ya mafundisho ni mzuri zaidi ya watu wengine. Hii yetu sisi peke yetu. Ni sisi na kila mtu. Tusaidike. Amen. Amen. Kitabu ya Yohana Pastor Madheke tunaanza John chapter 3 verse 5. Verse 5. Neno la Mungu linasema aje? Yesu akamjibu, kweli nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji, mtu asipozaliwa na maji na roho hawezi kamwe kuingia katika uzima wa milele. Number 1, mnisikie hapa, hakuna mtu ataingia mbinguni kama hujabatizwa na maji na roho. Hata ufanye nini kama hujabatizwa na maji na roho? Kwa sababu roho, nataka nikuambie leo my brother, kwa nini roho anawekwa pale? Niliwasomea siku hiyo nyingine na tutafika hapo. Yesu alisema ninaenda kwa Baba na sitawaacha kama yatima. Yule mtu tuliachiwa, mtu ambaye tuliachiwa, the important mtu ambaye ni wa maana sana ni Roho Mtakatifu, si malaika. Na hakuna mahali Yesu alisema nitawashia malaika. Alijua akituashia malaika atatumaliza. Amen. Lakini alituashia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unapobatizwa ndio unajua maandiko yanasema tunakufa ndani ya Kristo. Na unajua kukufa si kukufa ate ukufe usikwe. Ni kumaanisha kile ambacho ni dhambi na makosa yako ulikuwa unafanya, yote inafanya nini? Inakufa, inaondoka. Sasa naye roho anaingia. Na roho niliwaambia si kunena na lugha. Roho sio kunena. Tutafika hapo. Hiyo ni ishara, inaitwa ishara. Amen. Inaitwa ishara. Ishara ni nini? Sign. Ni nini itakujulisha ya kwamba roho ako juu yako. Hiyo ilikuwa ishara ya kujulisha ya kwamba roho ameshuka. Kwa mfano, unawezaje ujuaje ya kwamba wakati presence ya Mungu iko hapa? Unaweza juaje the presence of God is here? Signs.
Wakati nimesimama pale, wakati mwingine naambia inueni mkono juu, Mungu ameniambia nguvu zake utasikia watu wameguzwa, wameanguka chini. Ni nini limewaangusha? Nini limewaangusha? Not roho, the power of the Holy, kwa sababu the presence of God is there. Kwa hivyo wakati unabatizwa, ukikubali kukaa vile ulibatizwa, unatembea na Mungu. Na wakati utafika mbinguni, roho ndiye atakuja kukushuhudia. Wacha nikuambie leo, hakuna malaika atakushuhudia mbinguni. Biblia inasema sisi na malaika tutahukumiwa. Wallahi, wacha nikuambie leo, sisi na malaika, wewe ukihukumiwa, malaika atahukumiwa. Kuna malaika alitumwa akuje kwako, akakosa kukubariki, akakosa kukutimizia kile aliambiwa, akaenda Sodomu akafanya umalaya, akatumwa aende aokoe Rutu. Na unajua Ibrahimu walikuwa kosa. Mimi naona hapa, si wadangani, hapa kuna malaika atahukumiwa kwa sababu ya kufanya bibi ya Rutu awe mawe. Juu walikuwa wametumwa na wakaongea na Ibrahimu na wakasikizana, na walisikizana. Ukienda pale ukuta watu 5, hautawamaliza, na alimaliza bibi ya Rutu. Namba 2, yule alifanya Zakaria awe kipofu, huyo malaika hatakuwa Mungu hata muadhibu. Juu aliambiwa enda muambie atapata mtoto. Kumuuliza swali, huyo malaika akamfanya bubu. Hiyo ni hukumu, atahukumiwa. The angels wengine watahukumiwa kwa sababu walifanya kile Mungu hajawa. Haya, turuka kitabu kingine ndio twende haraka. Haya, leo nakupeleka ya mbinguni leo. Leo nasikia hata mimi hapo nataka nikuonyeshe how the Holy Spirit akilia. Wacha nikwambie, kama kuna mtu mzuri hawezi kukuacha wakati wa shida, wakati umefika mwisho. Wacha hata usitake malaika, itaka roho wa Mungu. Hata wakati umesikia mimi nimefika mahali nataka kukufa, usiite malaika. Malaika anaweza kuja achelewe, lakini roho, kama wewe mwenyewe umekubali roho, ataingia na wewe hata kwa shida, hata kwa majaribio. Hata ule mtu alisaidia Yesu na tutafika hapo, ni roho, si malaika. Si malaika. Na sina haraka. Soma dadi haraka. Ufunuo 4 mstari wa 5. Ufunuo 4 mstari wa 5. Umeme, sauti na ngurumo vilikuwa vinatoka kwenye hicho kiti cha enzi. Hiyo kiti ya enzi ya Mungu. Umeme na ngurumo ilitoka kwenye kiti cha enzi. Kwa hivyo pale kwenye kiti cha enzi kuna umeme inatoka, na tena kuna ngurumo. Endelea. Kwenye kiti hicho cha enzi, kwenye hiyo kiti cha enzi, taa 7 za moto, zilikuwa zinawaka mbele ya hicho kiti cha enzi. Taa 7 za moto zilikuwa zinafanya nini? Zinawaka. Na taa hizo ni roho 7 za Mungu. Very good, thank you. Yohana aliona Mungu amefungua mbingu, akaona Mungu amekalia kwenye kiti cha enzi, akaona umeme, tena kukawa na mgurumo. Na pale mbele ya kiti cha enzi maandiko inasema kukawa na taa 7 ambazo ni roho 7 za Mungu. Kwa hivyo number one, munisikie hapa. Mungu, nimekuambia Mungu ni roho. Mungu ni roho. Mungu ndani yake kuna Kristo, lakini Baba ndiye kila kitu. Yesu ni mwana, roho ni msaidizi wetu wa karibu sana. Na wakati Mungu ako kwenye kiti cha enzi, huwa hata kanisa, unaona vile Mungu anapeana kama malaika, anapeana kanisa hii iko na malaika wake wa kubariki, wengine wanapewa malaika wa ukombozi, wengine wanapewa malaika wa uimbaji. Kuna watu wanajua kuimba sana, ukienda hata pale hata sauti hiyo ni malaika. Kuna malaika wa deliverance anapeana ngoa, kuna malaika. The Holy Spirit inagawanya kwa hivyo, inagawanywa. Na ndio unaona wakati Yohana ukisoma katika 2 hapo 2 na 3 inasema na Yohana akaona malaika 7 wa kanisa 7 za Asia. Haleluya. Amen. Kila kanisa iko na malaika wake. The same hapo tumesoma, naye Yohana akaona taa 7 ambazo ni roho 7 za Mungu. Za Mungu. Sasa Mungu akitaka kuinua Jesus Wina anafinyaga tu taa moja kama switch. Hiyo yende Jesus Wina. Leo nataka kuponya roho. Unajua tunaishi na roho.
lakini kuna signal ya taa iko pale bikuni. Mungu anaifinya, anaambia leo nimesema roho wa Mungu ashuke Jesus wina afanya miujiza. Haya. Ndio naona kila kanisa ilikuwa na, kuna mtu mwingine nilisikia akisema ukisikia mtu anasema huyo ni mchawi. Hakuna. Kile kinafanyaga hata kile kilifanya kujulikane ya kwamba hizo kanisa 7 ziko na malaika. Maandiko inasema ya kwamba Yohana akaona nyota 7 za makanisa 7 za Asia. Very good. Star ina present the Holy Spirit. Taa inamaanisha roho. Ukiona ukiwa kwa ndoto uone taa imekumulika, na hiyo taa unaona ubedhara kabisa, lakini kuna taa inakumulika. My brother, the Holy Spirit ako hapo karibu na wewe. Anza kujitakasa, anza kuapia Mungu sasa, Baba naitisha damu ya Kristo, kwa sababu hiyo taa kuna kitu inataka kuleta kwa maisha yako. Kuna ukombozi inalete, kuna uponyaji inalete, kuna baraka. Unajivunika sasa, taa inaenda, wewe unabaki umejifunika. Asubuhi ukiamuka unaamka vile uliamuka. Do you understand me? No. Wengi hapa wameona taa wakajifunika. Ni wangapi hapa waliona taa wakajifunika, wengine akaogopa akaficha uso? Oh my God, ulitupa kitu ya maana. Ulikemea. Unakemea taa. The Holy Spirit. Wewe wamekemea sana. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Yohana akaona taa 7 ambazo ni roho za. Kwa hivyo Mungu roho yake imegawanywa. Amegawanya roho wake, roho yake, roho ya Mungu. Roho imegawanywa. Hizo ndio taa 7. Hizo ndio taa karama 7 za Mungu. Sasa kwa hizo roho ni takatifu. Akitaka kubariki ni kama tu remote, ni kama anaambia roho, nataka roho aliye Jesus wina. Unajua every church iko na roho, lakini roho hawezi kuja kwako if you are not holy. Anaweza tumwa akaage pale kwa murago, kwa sababu hawezi ingia mahali kanisa imechanganya. Is it true? Yes. Is it true? Ataingia mahali kuna utakatifu. Nimetoka hapo. Ingia hiyo kitabu kingine. John chapter 14. John chapter 14 nimekuambia tutasoma baadaye Pastor Magege. Luka hiyo nadhani nikuonyesha dadi. John chapter 16. 16 niende 16 wacha na 14 kwanza. Verse 13. Neno la Mungu linasema, inasemaje baba? Lakini atakapokuja huyo roho wa ukweli. Atakapokuja huyo roho wa ukweli. Wa ukweli. The truth spirit. Kuna roho. Hata uko na roho. Kile kinafanya uishi uko na roho. Is it true? Na roho ya mwanadamu, kuna roho ya mwanadamu, kuna roho ya shetani, kuna roho ya majini, kuna roho ya nini iko ndani yako. Lakini wakati atakuja huyo roho wa ukweli, kuna roho wa ukweli. Roho wa ukweli hawezi kukuingiza kwa shida. Roho wa ukweli hawezi kukuweka kwa umaraya. Roho wa ukweli hawezi kubali nyumba yako ifugwe. Roho wa ukweli hawezi kubali upitie shida, kwa sababu yeye anakuja na ukweli wote. Roho wa ukweli hachanganywi. Roho wa ukweli hawezi kukudanganya. Roho wa ukweli hana masengenyo, hana wivu. The truth spirit. The truth. Akikuja kwako huyo roho wa ukweli akikuja kwako atafanya nini pasi? Roho wa ukweli atawaongoza kwenye ukweli wote. Ataongoza kwenye ukweli. Wewe umeishi kuagiza, umeishi kwa mambo mengine baba, lakini akikuja atakuonyesha ukweli wote. Haya. Wacha malaika anakukosesha njia. Wacha malaika anakataa kukupeleka, lakini roho wa ukweli akikuja straight kwa blessing zako, kwa mambo yako yote wa ukweli, si kwa kujichanganya. Mtu asikwambia mimi ni pastor, hata nikinywa pombe nifanye umaraya niko na Mungu, kuna hata mbinguni yetu. Ni uongo. Mbingu haitaenda na maraya na ujarati. Tutaenda yes, na wataenda pamoja. Lakini tukifika kule kila kitu imegawanywa. Is it true? Imegawanywa. Mbingu ni ya wote, kwa sababu hakuna mtu atakufa na hakuna roho haida juu. Kule ndio tutagawanyika. Light left. Hapo ndio shida. Lakini roho ukweli atakapokuja ataonyesha ukweli wote. Ukweli wote. Kwa hivyo kuna mambo imefichika na kuna mambo hatujui, lakini roho wa ukweli wa Mungu akikuja, unajua Mungu si muongo.
Unajua Mungu hawezi kukudanganya. Unajua Mungu hawezi kukupeleka mahali pabaya. Roho wa ukweli akikuja atakuonyesha ukweli wote. Amen. Kama ni mimi ningesema amen. Amen. Alafu atawaonyesha ukweli wote, maana hatasema kwa mamlaka yake. Aya, hatasema kwa sababu ya madaraka. Atasema kwa nani? Bali atasema atakayoyasikia. Atakayoyasikia na kuwajulisheni yatakayokuja. Yatakayokuja. Ukiona mtu anasema hakuna unabii, ni kwa sababu hana roho. Wewe utajulishwa na nani ile itakuja kesho? Utajulishwa aje kesho kama nani atakuwa president? Utajulishwa na nani utaenda hapo? Utajulishwa na nani utakuja kujenga nyumba ya mawe? Utajulishwa na nani hiyo laana iko kwenu itaisha? Utajulishwa na nani kwenye mlikuwa mfugwa? Wakati Roho atakuja atawajulisha yote yatakayokuja. Hallelujah. This man is very. Washa malaika ni kukuongoza tu ajui kule anaenda, lakini Roho Mtakatifu atatujulisha yote. Roho wa ukweli atakapokuja kwenu atawajulisha yote. Everything. Hata kama mtu kufuga, mtu alifuga njia zako, mtu alisema utaendelea, mtu alisema ya kwamba utacheka, Roho wa ukweli akikuja atawajulisha yote. Ukiona mtu akisema hakuna unabii, amekataa Roho. Ni theology inafanya kazi, lakini walio na Roho watajua yale yote imefika. Amen. Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu atakapokuja kwenye Roho wa ukweli. Mimi nataka kumbe kuna kitu yako imefishwa, lakini Roho wa ukweli akikuja atatujulisha yote. Atakujulisha yote. Amen. Kama ulikuwa mwagi, uwe tajiri na kuna watu walikufisha, Roho atakujulisha. Kama ulikuwa uolewe na tajiri fulani na kuna mtu mwingine amekufunga hadi ukae maisha ya shida, Roho atakujulisha. The truth spirit. Sema the truth spirit. Si roho ya alivashaida na kandara baya. Si raidi yake Jehova. Roho Mtakatifu. Lugha mumeongea. Rabashada mumeongea. Rimakata mumesema. Hata Rabinova nafuge Volkswagen mumesema. Lakini siongei mambo ya Volkswagen. Naongea juu ya Roho wa ukweli. Amen. Alafu dadi twende chapter 15. Kipiego huyu Roho atakujulisha. Nini yako imefishika? Nini watu walifisha? Nini walikufanyia? Roho wa ukweli atakujulisha. Amen. Na Roho akiingia hata bila pasa moja kusema haki ya Mungu, utaota ndoto. Utaona hata kama kwenye kuna ushari, utaota uone hapo kwenye kukitoka moshi, kwa sababu Roho wa ukweli hawezi fisha dhambi, hawezi fisha dhambi. Atakujulisha yote. The true spirit. Alafu dadi twende chapter 15. Enter 15. John 15 verse 26. Hiyo ni mdada mkumalizia, si ndio? Unaenda mnamalizia. Unajua ni nyingi, sasa niliona kaka bio. Haya, tusome. Na kuna zingine nimegusagusa soma. Atakapokuja huyo msaidizi. Haya. Unaona? Wewe kuna mambo uwezi, umeshindwa, si kweli? Hakuna mambo baba, umejaribu mtoto imezidikana, umejaribu doa imezidikana, umejaribu kujenga imezidikana, umejaribu kufanya kitu imezidikana, lakini atakapokuja huyo msaidizi, sema helper. Sema msaidizi. Tunasikia pale ametuambia atatufunulia. Yes. Sasa hapa anasema msaidizi. Kwa hivyo kuna mahali utashindwa, lakini yeye hatashindwa. Amen. Niwaambie kitu moja. Hilo ni kitu Mungu ametoa ndani yake. Ametoa? Si Yesu alisema nitaenda kwa Baba, nitamuitisha msaidizi
Na wakati roho atakuja ndani yenu. Haya, hata kwa inasema, hata kuna mahali inasema mtafanya makubwa kuliko ile mimi nafaa. Ndio unajua kwa nini Yesu alisema hivyo? Kwa sababu alisema nikienda kwa Baba, kwa hivyo nitaitisha roho wa Baba. Alafu roho wake Yesu alikuwa naye hapa duniani ashakaje. Alafu aitupe kwe. Alafu ukikuta roho yako ile kodani yako ni takatifu. Sasa kuna three spirit. Nini takushida? My brother, hakuna kitu cha kushinda. Baraka itakuwa ikijilete. Hakuna kungangana. Sema hakuna kungangana. Wewe hakuna kungangana. Atakapokuja kwenye msaidizi. Sema msaidizi. Msaidizi. Haya, naonekanagi. Unaona kama sasa ukiamuka, upepo usikii upepo, unaona upepo? That's how the spirit work. The spirit of God work that. Sahi, unaona kumetulia. Wakati upepo kanakuja kanaleta mvua, uonagi upepo ni mvua, unaona ikisuku. Wakati kuna upepo unaona miti ikilala, unashika nini inalisha miti na sioni. That's how the spirit move. Haya, kama saa hii hata mimi nasikia hapa kuna roho wa Mungu. Na mimi nimesema leo wakati nahubiri injili, kama kuna kitu imekataa, huyo msaidizi akikuja kifunguke sasa katika jina la Yesu. Huyo msaidizi akiingia, haya kile ulishindwa utafanya, kile kataa itakuja. Msaidizi hawezi shindwa. Mungu wako ndani yake, ni Kristo wako ndani yake. Amen. Hata kama ni masomo, hata kama ni kuingia ndege, huyu msaidizi akiwa hapo, nothing impossible. Yes. Hallelujah. Nothing. Huyu msaidizi anampenda sana. Anaitwa counselor. Counselor, what of counselor? Sasa yeye anakuonyesha njia. Hata wakati unaenda hakuna mahali ulikuja Nairobi, ukiamka asubuhi ujui kule unaenda. Lakini yeye akikushika mkono, atakupeleka kwa hiyo ofisi kuna kazi. Akikupeleka kwa hiyo kazi, wewe unatafuta moteja. Wewe achana na moteja, tafuta Roho Mtakatifu wa ukweli akuonyeshe njia. Ikaradhi. Angalia kitu chako. Ikaradhi. Yaani wewe utaki kutafuta wateja. Unatafuta wateja wa nini? Yeye ni roho ametumwa na Baba. Na Kristo amemwambia nitaenda kwa Baba, nitawatumia. Yaani ataenda kwa Baba aitishe huyo, amuitishe. Na kwa sababu ni Kristo atamtuma. Haleluya. Yaani ile nguvu ilikuwa na Kristo na ile Mungu ako naye inakuwa hapo katikati. Huyu mtu ako na nguvu sana. Hakuna kitu yawezekani. Hata customer atakuwa kiguswa na ambio elekea kwa Patrick, enda kwa itakuwa Warogoko. Anatumwa. Anaambiwa leo nimekuamurisha, enda ufanye. Kwa sababu roho hawezi kubali kushindwa. Ambia mwenzako roho hawezi kubali kushindwa. Hawezi kubali. Kwanza hii roho, mimi nampenda sana. I love you the Holy Spirit. Yesu alimaliza kazi yake. Kile alituashia ni roho. Wewe unashindaka hapa. Kibiego akisimama, Baba leta malaika. Muridi akisimama, Baba leta malaika. Barastarafa akisimama, Baba leta malaika. Mikaeli na Gabrieli anakumaliza. What we need is the Holy Spirit. Hallelujah. Tunahitaji roho. Pastor Badaki. Nekia pone ndio jitira mtoe. Wewe tigana malaika wewe. Malaika utakuwa mimi naona hiyo ndio amefanya mambo inakata. Itisha. Yes. Itisha Roho Mtakatifu wa ukweli. Atakapokuja kweli. Pastor Badaki. Atakapokuja kwenu. Atakapokuja huyo msaidizi, nitakayemtuma kwenu kutoka kwa Baba, huyo Roho wa ukweli. Nani amemtuma? Baba. Nani amemtuma? Wacha wasikia Kiingereza vizuri. You don't understand the Bible. Anasema atakapokuja kwenu huyo Roho nitamtuma. Yesu atamtuma kutoka kwa Baba. Very good. Atoke kwa Baba, Yesu amshukue. Alafu ashukue yake. Alafu airirisi kwako.
Ndio. Pastor, usoma tena. Wacha kwanza tusome na Kiingereza. Soma apostolo. When the counselor has come, When the counselor will come, whom I will send to you from the Father, God the Spirit of truth, will send the Who Spirit does it of from- truth. who proceeds from the Father, he will testify about me. Umekimbia. Nirudie. Rudia na wewe pole pole. Oh. Yes. When the counselor has come, whom I will send you from my Father, Yule roho nitatuma kutoka kwa Baba, the Spirit of the truth, roho wa ukweli, who proceed from the Father, yule nitatuma kutoka kwa Baba, kwa Baba. he will testify about me. Haya. Atanishuhudia. Thank you. Atafanya nini? Yani kile Yesu angefanya kwako, roho atashuhudia. Yule miujiza Yesu alifanya itafanywa na Roho Mtakatifu. Kile ambacho unahitaji, when the Spirit of God come down, tunafanyia miujiza. Oh yes. Yani yule roho atatoka kwa Baba, roho wa ukweli nitamtuma kwenyu. Akikuja kwenyu atanishuhudia. Sikia Bishop, inasema hivi, you will also testify, hata wewe utashuhudia, because you have been with me from the beginning. Wewe roho akikuja kwako wewe, Yes. haki utashuhudia. Haki ya Mungu utashuhudia. Akikuja kwako, hata hiyo kaza itaondoka, hiyo pepo itaondoka, hiyo laana itaondoka, hiyo mapepo itaondoka. Akikuja kwetu tutashuhudia. Amen. Ushuhuda. We tabuti kina jebo. Tikana jebo mwe hatika. Kwa sababu kuna kitu Mungu anafanya. Ndio. Yesu alifanya miujiza, alifanya viwote. Alifufua Lazaro, akufufua mtoto wa Jairo, akafanya vipofu akini Bartimayo wakafunguka macho. Wakashuhudia siku hiyo, lakini siku ya leo roho akishuka, tutashuhudia Kristo ndani yetu. Tutashuhudia Kristo ndani yetu. Sema amen. Amen. Unaona? Wewe unaitisha kama malaika na ulikataa roho. Wewe ndio unaishi na sukari na pressure. Ati malaika. Wewe malaika hakukufa. Ni Yesu alikufa. Ndio. Na hata Yesu mwenyewe kufufuka, malaika hakumfufua. Malaika ni jiwe aliyotoa. Mwenye kufufua ni Roho Takatifu. Sema the Spirit of God. Kaa chini. Utashuhudia. Mimi najua kuna watu watashuhudia hapa. Ulienda kwa visa ukashindwa, ulienda kwa kazi ukashindwa, ulienda ukafukuzwa, lakini siku ya leo kama utakubali kusimama na ukweli na usimame na roho wa ukweli, maandiko imesema roho wa Baba ni akitumwa na Kristo, tutashuhudia. Ile maushuhuda inakuja muda huu. Oira. Hata Bible zinaenda. Utaza inaenda. Yes. Ni muraji kwa. Nasikia. Are you together? Yes. Hata kabla niendelee, wewe unahitaji malaika au roho? Unahitaji malaika au roho? Unahitaji malaika au roho? Roho amba. Na si roho, na ukitisha roho ushuke, kwa sababu shetani anaweza kukuletea roho wake. Itisha Roho Mtakatifu, na wewe lazima uwe mtakatifu.
Basta mmaliza hapo? Yes. Soma hiyo kile. Luke chapter 1 verse 32. Roma. Yeye atakuwa mkubwa na ataitwa mwana wa Mungu. Yeye atakuwa mkubwa na ataitwa mwana wa Mungu. Mungu mkuu. Mungu mkuu. Bwana Mungu atampa kiti cha mfalme Daudi. Babu yake. Kwa hivyo atautawala ukoo wa Yakobo milele. Na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maria akamjibu, yatawezekanaje hayo? Hali mimi ni bikira. Mimi ni bikira. Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu. Very good. Thank you. Nani anaongea? Malaika. Malaika akamwambia, si malaika atapeana mtoto. Listen here. Malaika mnasemaga malaika Gabriel alitumwa. Yes, alitumwa. Lakini hiyo sio kazi yake ya kupeana. Yeye ni kukuja kusema. Listen here. Hapo unajua Maria alipoambiwa na malaika utapata mtoto, alimuuliza itakuaje na mimi ni bikira? Itakuaje? Mimi ni zae. Mimi mzee ni bikira, mimi ni bikira. Lakini sasa umeniambia nitapata? Malaika akamwambia, pasa hapo ndio nataka usome. Malaika akamwambia aje? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Tachokera ni kipasta madheke. Roho Mtakatifu. Roho nani amesema? Malaika anajibu. Amemwambia nani? Maria. Aje? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakushukia na uwezo wake Mungu. Na uwezo wa Mungu mkuu. Utakukujia kama kivuli. Kwa sababu hiyo mtoto atakayezaliwa atakuwa mtakatifu. Malaika nilikuambia mtu anasema Gabriel alitumwa atakuja hapa mtu. Hakuna Gabriel alipenda mtoto. Listen hiyo. Unajua tunasoma Bible kama novel. Kama na basi madhake ndio amesoma theology. Hata yake kuambia malaika ndiye alipenda mtoto. Anasomea master degree ya theology. But today I'm a theological. Hallelujah! Hey! Hallelujah! Atakukujia ndio kutoka kwa Mungu. Yes. Nguvu itashuka na Roho wa Bwana atakushukia kama mafuri. Na akishuka sema katika jina la Yesu, nahitaji nguvu sasa. Nahitaji upako sasa. Nahitaji nguvu sasa. Nahitaji sasa. Yani mahali hakuna kitu, kutakuwa na kitu. Amen. Maria alikuwa bikira. Hakuambiwa watu waende kukutana na Yosefu muzae. Aliambiwa nguvu itashuka na itakuja kama mafuri, itakufunika. Sema itakufunika. Hata turudie hapo. Tashokera like pasta madheke. Verse 32. My theological department. Can you yeye atakuwa mkubwa na ataitwa mwana wa Mungu mkuu. Mkuu. Bwana Mungu. Koja pasta madheke. Nani alizaa Kristo? Si Maria na si Yosefu. Ni Roho alizaa. Ni Roho alizaa. Ni Roho alizaa. Ni Roho alizaa. Si Roho ndio alifertilize Maria? Yes. Nguvu ilishuka ikafertilize Maria. Na haikutumia hiyo njia mnatumiaga. Ilikuja kwa kishwa. My God. Maria alikuwa shobo tu. Ilikuwa shobo. Yani kuna nguvu itashuka kwako. Amen. Kile haijawahi zaliwa kitazalika sasa. Amen. Kuna nguvu itashuka sasa. Haitaji watu wenyu, haitaji mzee wako, haitaji familia. The power of the Holy Spirit. Gaita mwaida. Mungu nimekusi. Hii neno ikiisha utufanyie kitu leo. Amen. Kwa sababu tumejua kuna nguvu. Yes. Inafanya extra
extra things. Extra things. Yani toiletu wewe hauna kitu hata masomo ikiagi, lakini nguvu ikiingia inafungua kapokosete, unaanza kupata the name of Jesus. Hiyo si kazi ya mwalimu. Oh yes. Itakuwa kazi ya Roho Mtakatifu. Mimi nimependa hii. Nimependa huyu. Si wewe ungeulizwa, wewe ungefikiri nani alipatia Mariamu watoto? Ni Gabrieli. Hiyo ni uongo. Gabrieli ni ujumbe alileta. Na akamwambia Roho akikuja. Roho atakapokuja. Hata Zakaria si malaika Gabrieli alipatia mtoto. Ni Roho alifanya nini? Malaika ni ujumbe alilete. Atalifanya nini? Malaika ni ujumbe alilete. Ni ujumbe alifikisha. Lakini hiyo kazi nyingine si yake. Ni Roho Mtakatifu. Malaika leo atakuja na ataambiwa aende kwenyu, lakini hiyo kazi nyingine ni ya Roho. Sema Roho Mtakatifu. Ukitaka kuponya, mimi nitaongea. Malaika ataleta lakini hawezi fanya. Roho ndio atafanya. Amen. Malaika aliondoa jiwe, Roho akaingia akavuvua Kristo. Yes. Can you repeat? Malaika ni jiwe aliondoa, lakini kuvuvua sio kazi yake, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho. Are we together? Kama tuko pamoja na wewe, shagiria Yesu. Shagiria. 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 Kashini. Hata mimi Pastor Moi, hata mimi sasa niongee ukweli. Nilikuwa najua malaika kitabu, isipokuwa juzi Mungu alinifunulia. Nilikuwa najua ni malaika anapeanaga. Nimeishi nikijua hivyo. Juu nilikuta ile nilifundishwa. Lakini Mungu akaniambia no. Don't give angels glory. All the glory belongs to God. Kwa sababu yeye ndiye anafanya kupitia Roho wake. Not angel. Hata wengine wanasema Baba nakushukuru kwa sababu malaika wamefanya. No angel done anything. Ni malaika ni kusema mwenye kufanya Roho. Roho ukikubali Roho, sahihi mkubali Roho nyinyi. Wewe hata hiyo kinonda inakuvua, hiyo uzaa inatoka, Roho aingie. Unajua hawezi kama mahali kuna shida, hawezi kama mahali kuna sukari, hawezi kama mahali kuna pressure. Roho. Hallelujah. Roho hawezi kama kukiwa na ugaga, atameki sure ugaga. Roho. Jogona, tuko kuna dhaka. Wachana hawa watu wengine. Kaa na Mungu na Roho. Wachana wacha kujinda ukitembea Gatoroni kuomba. Gatoroni haina msaada. Ile iko na msaada ni Roho wa Mungu. Utaenda uombe 500, 10 na utarudi hapa bila kitu. But when the Holy Spirit will come upon you. Msaada ukikuja. Hallelujah. Msaada wako. Msaada ukikuja. Hata ukiingia ndege, hata kuwa na wasiwasi. Roho wako hapo. Ukienda kwenyu ukabani, hautakuwa na wasiwasi. Roho ako ndani yako. Kijiji inaenda. Amen. Roho ya kijiji inaenda kwao. Basi, yes. Masaa, umemaliza hapo? Ndio, nimemaliza. Na kuna mali nimekuandikia mistari mingi hivyo. Usipite hata moja. Ndio. Tunaenda Luka chapter 2. Chapter 2. Luke chapter 2 verse 2. Soma hiyo.
Neno la Mungu linasema, inasemaje? sensa hiyo ilikuwa mara ya kwanza. Sensa ya kuhesabia watu ilikuwa mara ya kwanza. Wakati Kurenio alipokuwa mkuu wa mkoa wa Siria. Basi wote waliohusika walikwenda kuhesabiwa. Kila mtu katika mji wake. Yosefu pia alifanya safari kutoka mjini Nazareti mkoani Galilaya. Na kwa vile alikuwa na jamaa na ukoo wa Daudi, alikwenda mjini Bethlehemu mkoani Yudea, alikozaliwa mfalme Daudi. Alikwenda kuhesabiwa pamoja na mchumba wake Maria, ambaye alikuwa mjamzito. Twende mstari wa 26. Inasema hivi. Inasemaje? Roho Mtakatifu alikuwa amemhakikishia kwamba hata kufa. Wacha nikuambie, hapa ni mzee moja. Na huyu mzee alikuwa ameokoka na alikuwa mtakatifu. Na Mungu, Roho wa Mungu akamhakikishia. Kama kuna mtu atakuhakikishia utakufa, ni Roho Mtakatifu. Amen. Na Roho akikuhakikishia is a guarantee. Sema guarantee. Malaika atakwambia lakini utakufa. Si malaika alihakikishia Ibrahimu, wewe ndio usilale, maka hiyo ukikoma wewe. Ukikoma hiki, kilala kwa hii. Ukilala hii, wewe mrogaita 10. Hiyo kilala. Nione umefuka macho. Haki wewe, hata nikikusaidia, hata nikikuhudumia, kuna haja ukage huduma. Kaa nyumbani. Ukilala hii ya roho, hakuna siku utaona Mungu ashuka hapa. Hakuna siku utaona Yesu ameshuka hapa. Kazi yao iko mbinguni sasa. Wanatengeneza kule, utaenda ukitoka hapa. Yule mtu tuko naye ni Roho huyo peke yake. Roho ndio tuliachiwa. Na kama hautamsikia leo, na umkubali leo, afanye kazi na wewe. Hata mimi nikuwekelee miguu, nikupake mafuta, hata nishughulike na ile moshi, ile aroge. Nitafanya kazi bure. I will do nothing. Hakuna kitu utakufanyia. Hata nijaribu kukuosha na sabuni, nikukamue, I'm doing nothing. Kama hutasikia hii. Ukiona mtu amelala, toka karibu na mwambie amka aenda nje. Na sio mimi nitasema, wala siniona nikisema. Wewe unisaidie. Ukanyage mguu ka. Na mkanyaga na mguu hiyo ingine ndio asijui nani, alafu uangalie pale hivi. Sasa hiyo mkanyaga hiyo dudu yake. Mimi nataka nikusaidie. Unasikia? Kuna mzee hapa, Mungu alimwahidi kwa sababu alikojea Mungu. Na alikuwa amesikia ahadi ya Mungu. Wewe umehaidiwa. Kwa nini unakufa kama baraka yako haijafika? Kwa nini wewe unazikwa na hujapata kile Mungu alikuambia? Kwa sababu umekosa Roho Mtakatifu. Huyu mzee unajigua. Unanisikia? In fact, if you have promise, utakufa. Amen. Kama hujatimiziwa, utaki kukufa kama hujapata. Unajigua. Unanisikia? Show. Kama uliahidiwa shamba na hujajenga, usione kifo. Amen. Kama utakufa, makosa ni yako. Si Pastor Moi. Huyo mzee alikuwa amefika kuzee, akasema I'm ready to die. Roho akamwambia hautakufa. Kama yule aliahidiwa kama hajazaliwa hautakufa. Pastor Matheke ndio wamehau. Wasikie. Basi ukiona ukufa, hiyo si Mungu. Shida ni wewe kukosa kutii. Ukiona ukikufa, it's not God. Huyu mzee na miaka yake aliambiwa you are not going until aone muujiza wake. Na maandiko ilisema lazima tutashuhudia Kristo. Wewe umeshuhudia? Bado. Umeshuhudia? Bado. Lazima kwanza ushuhudie. Amen. Mimi yapia Jehova. Mimi kama sijajenga kanisa, alafu hiyo kile sitawaambia. Lazima nishuhudie. Haya. Mathende kiodori yokuo.
Mama mgeni analiangalia macho. Wewe niangalie. Ulikuwa umebarikiwa mali ikaanza kwenda. Niangalie tu. Naangalie. Naitaka pasa moyo. Lakini ujue kama ulihaidiwa utaki kukufa. Haufai kukufa. Kama unakufa, the problem is you. Is you. Kuna mahali umeashiria. Kama utakufa na sukari, kama pressure itakuja ikuue, kuna mahali umeashiria. Wewe. Juu huyu mzee. Jamaa anacheka huyu. Wewe cheka tu. Wewe soma dadi usikie. Kishoi. Ukikufa na hiyo kibara bila mali, shida ni wewe. Pengine uko na tofita ya kichini. Makosa itakuwa ni wewe. Si Pastor Mwai. Soma dadi. Pastor Madege. Kama wewe utakufa kama huna hiyo baraka, hatuwezi kufa. Shauri yako. Kiambiego. Ukikufa wewe ujue kama umekosea kule Mometi. Sio mimi. Sio mimi nimesema. Soma hapa usikie. Roho Mtakatifu alikuwa amemhakikishia kwamba hata kufa kabla ya kumuona Kristo. Hapo ni pazuri. Yaani takakuwa hata kufa. Hata unataka Yesu. Bado kutoka. Hata kufa. Utaona kirathimo gyaku. Takakuwa. Ambia mwenzako sitakufa. Mpaka nione baraka yako. Sitakufa kama sijaingia kwa ndege. Sitakufa kama sijaona watoto wako warolewa. Haleluya. Amen. Very sweet. Wonderful. Hata kufa. Kuna kitu sasa nimeambia Mungu. Naomba Kristo mambo mengine yasikutukufe kama hatujaiona. Hata kama uko na ugonjwa, anza kuambia ugonjwa iondoke. I'm not going to die. Sitakufa. Sema sikufi mimi. Sitakufa. Hata watoto wako waambie hamutakufa na hamutaolewa na wachawi na waganga. Mpaka mfanye harusi yote. Hatutakufa. Unanishika? Yes. Yaani kwa lugha yako, kwa lugha ile yako, lugha yako inasema nini popa? Inasema hivi. Ni aguoreirio ni Roho Mutheru. Atadia kiriatia? Ni aguoreirio ni Roho Mutheru. Ati ndagakua kwamba hata kufa atonete Kristo ria wa Mwathani. Akama jaona Kristo wa Bwana. Ile maono umeona na si ya ugali, na sio ya nyama, na sio ya shosho. Unajua kuna ingine mnaotaka ya mababu waliokufa na kuja kukuongelesha, unasema uliona. Ingine ni ya mizimu iliyokufa ikasoa, inakuja inakuambia wewe unajua. Hapana, kama ni Roho wa Mungu amekufunulia, hutakufa kama hujaona baraka zako. Amen. Lazima huyu mzee angeshuhudia kuzaliwa kwa nani? Kristo. Kwa Kristo. Lazima. Baba, wazee wangu, si mwanze kudikiria dhai, mwanze kusema I'm not going to. Sasa ungekuwa unasema Roho wa Mungu usikubali nikufe kama watoto wangu wote, kama hatujabarikiwa, kama hatujaingia ndege. Wewe hujaingia ndege. Na sio hiyo ndege uliingia ukienda kuona harusi ya ndugu yako. Uende kwa baraka zako kamande. Na si kupelekwa China ukatengenezwe. Na India. Hatutakufa, kifo kishindwe. Hatutakufa, tutimize ndoto zetu. We apotika na nyimbo. Leo hata sitaki nyimbo. Wewe gusa tu kidogo unaenda. Kwa sababu tulikuwa tunakufa na hizo nyimbo zukiimba. Na sasa tumejua kama Roho yuko na ametuhakikishia hatutakufa. Malaika anaweza kukutakaja, lakini kuna mtu mmoja hawezi kukutakaja. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Kama uliahidiwa gari, hautakufa kama hujaendesha. Kama uliahidiwa ndoa, hautakufa kama hujafanya harusi. Haleluya.
aliniambia. Watu wakikwambia utakufa nasema Roho aliniambia. The Spirit of God Roho revealed to me. Mtakatifu. Yes. Basi umemaliza? Yes. Sasa Luka hiyo ingine. Luke chapter 4. Luka chapter 4. Tunaenda haraka. Hiyo kitabu ni mingi. Verse 1. Verse 1. Yesu alitoka mtoni Yordani. Yesu akatoka mtoni Yordani. Akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Akiwa amejaa. Haleluya. Na haya. Unaona Roho awasi Yesu. Wewe atakuacha. Atakuacha. Yaani wewe ugeika maisha machio. Funga macho yako. Utaenda kuifugia huko kwa Nyeri. Utaifugia huko Nyeri, si hapa. Kama umefugia huko utaenda kufugia huko. Wewe, hebu piga huyo sitamuri. Upasa huyu wa bere. Anga imapepo mabere mara mamuhikete na kwa mara koma. Wewe washakurara. Nani kuodhenile? Nani unajua wacha niwaambie kama kuna kitu nitawapatia leo. Haki maishani mwako hautaamini. Leo kile nakusaidia na ukiona ukilala. Nimekwambia hata nikijaribu kukusaidia sitakusaidia. Ikiwa Yesu mwenyewe akibatizwa akitoka hivi, Roho ako pamoja na yeye, anajaa. Unajua ile nguvu ilifanya kazi na Yesu ni Roho. Roho ndiye alikuja kumsaidia. Wacha hivyo. Hata utasikia hata akienda jangwani 40 days, yule aliyesi malaika, Roho ndiye alitembea na Yesu. Kama kuna mtu wa maana hawezi kukuacha kwa hii safari. Kama kuna mtu hawezi kukuacha kwa shida. Kama kuna mtu hawezi kukuacha kwa machozi. Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. The Spirit of God. Holy Spirit. Nitaiwa kija tati kirira. Goria kai utage nyoke na makiria. Roho huyu. Aikire. Mundu huyu mwega uguo. Aturana ku. Huyu Roho ameishi wapi ajai kuja kwetu? Mtu wa maana hivi. Hata mimi nimetamani tu akuje. Roho Mtakatifu. Thank you Jesus. Holy Spirit of God. Holy Spirit of God. Mtu hawezi kukuacha kwa barabara. Ndio. Mtu hawezi kukuacha hata kama watu wamekuacha. Ndio. Hata kama familia imekuacha. This man hawezi kukuacha. Mkishikana na yeye hakuna siku utalia tena. Hawezi. Ukimkubali na umwamini na usimame na yeye. Yes. Holy Spirit. Na si roho tu. Kuna nguvu iko ndani yake, Roho ya Mungu. Yes. Kuna nguvu iko ndani yake. Ile nguvu ilikuwa na Kristo. Unaona alisaidia Kristo kufanya kazi. Na wakati Kristo alienda, naye Kristo akaingia ndani ya Roho. Anafanya kazi pamoja na sisi. Yes. Ndio anasema mtanishuhudia. Mimi napenda huyu. Amen. Ninamtamani zaidi. Holy Spirit. Nimemtamani zaidi. Holy Spirit. Nimemtamani zaidi. Nimemtamani. Nimemtamani zaidi. Oh God. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Roho Mtakatifu ashuke. Roho Mungu. Hallelujah. Tumeteseka ya kutosha. Yes. Tumelia ya kutosha. Ndio. Kwa sababu hatujajua kule msaada wetu unatoka. Kwa Roho Mtakatifu. Lakini namshukuru Kristo aliyekufa na akafufuka. Ndio. Kwa sababu ametupatia msaada. Yes. Thank you. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Yesu akajawa na Roho Mtakatifu. Ikiwa alimsaidia Yesu, ikiwa alisaidia Yesu. Na Yesu akashinda kifo na mauti. Hata sisi tutashinda. Akashinda jangwani. I need this man. I need this man. I need this man. Hallelujah. Ninakutamani Kristo. Tukikubali mjazo wa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Atatembea pamoja nasi. Jesus, full of the Holy Spirit, returned from the Jordan and was led by the Spirit into the wilderness. Thank you, Jesus.
nitasema nini mbele zenyu? Nitasema nini mbele za Mungu? Nalikoroka yetekera tu Roho wake. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Nalikoroka yetekera kutuchejia. Mungu akubali utubariki. Nalikoroka yetekera tu. Mungu akubali tu. Roho aikereze wa Kristo. Mungu, Roho Mtakatifu wa Kristo aikereze wito Mungu. Aikia ndani yetu. Nalikoroka yetekera tu. Mungu akubali tu. Roho Mtakatifu wa Mungu aikia ndani yetu. Tumutii na tukubali. Roho Mtakatifu tujazwe, tukubali kujazwa na Roho Mtakatifu. Kanisa, kuna kitu Mungu anataka kwa hii wiki 3 wiki 4. Yes. Kuna mambo Mungu ako na haja na hii kanisa. Ndio. Kuna mambo imetupiga na Mungu anataka kuiondoa ndio tuingie katika baraka zake. Ndio. Na koroga yetekera tu. Mungu akubali tu. Mungu akubali tu. Kayetekera tu ado kwaka. Mungu akubali Roho Mtakatifu. Aya hete kayetekera tu kuingia dhiri wa. Mungu akubali Roho Mtakatifu aingie ndani yetu. Haleluya. Mungu akubali Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya maisha yetu. Naomba tu Mungu wa mbinguni. Naomba Mungu akaongee na watu wake. Naomba Roho Mtakatifu aingie. Naomba Mungu atushike mkono tukaweze kutembea. Naomba Mungu atushike na mkono wake. Naomba Mungu atushike mkono. Tuomba Roho Mtakatifu apate nafasi ndani yetu. Roho Mtakatifu aliye mtakatifu, tuwe watakatifu, ndio Roho wa Mungu aingie ndani yetu. Fanya mapenzi ya Bwana, Roho wa Bwana. Fanya mapenzi. Shuka Roho wa Mungu kwa watoto wako. Shuka uwajaze na Roho Baba. Shuka kwa watoto wako. Shuka kwa kanisa mzima. Wakajazwe na Roho wako. Fanya mapenzi ya Roho Mtakatifu ashuke. Karibu Roho. Karibu. Fanya mapenzi. Karibu Roho wa Mungu. Karibu Roho wa Mungu. Fanya mapenzi. How powerful you are God. Yes, Lord. How powerful you are God. How powerful you are God. Roho wa Mungu shuka. Shuka, shuka. Shuka Roho wa Mungu. Shuka ufanye kazi yako. Yes. Roho shuka ndani ya watoto wako. Shuka utembee sasa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Naomba tu Mungu atutakaze leo. Nitarahoya Ngai tu atutherie umuthi. Yes. Nitarahoya tu Ngai atherie kanitha uyu. Yes. Takase leo. Mungu atakaze hii kanisa siku ya leo. Ulete Baba utakazo. Ninaomba Mungu leo Utakazo Jehova. ninapoendelea kuhubiri mahubiri, Yes. Mungu ikubali kufunguka.
Yes. Na Mungu akubariki kuingia ndani yetu leo. Ndio. Ili maisha ambayo tumetezeka. Yes. Kwa sababu ya kutojua Mungu aibadilisha leo. Ndio. Ninaomba mpaka wale wako manyumbani, wale wanatazama ma TV. Yes. Ninaomba wale wote watatazama kwa YouTube na kwa Facebook. Yes. May the Holy Spirit of God come upon you. Ndio. I pray God, I pray my God, I pray my God. Kila mmoja simama na miguu yako. I pray my God. Simama na miguu yako mahali popote I ulipo. pray my God. I pray my God. Oh, I pray Jesus. my God. Hallelujah. Hallelujah. Niombi langu siku ya leo, niombi langu siku ya leo. Mungu afanye ishara. Mungu afanye ishara. Nikiendelea kwa inahubiri, naomba Mungu aanze kufanya ishara kwa watoto wako. Yes. I pray my God. Oh Jesus. Oh God. Heal your people. Yes. Heal your people. Heal your people. Jesus. Iba roho inasema karibu roho, karibu. Iba hiyo. Karibu roho, karibu, karibu, karibu roho, karibu. Moyo wangu upo karibu roho, karibu roho, karibu. Roho wa Bwana akishuka utaanza kunena na lugha. Roho wa Bwana akishuka uponyaji unashuka. Roho wa Bwana akishuka unajazwa na nguvu mpya. Inua mikono yako juu, inua mikono juu. Ujiachilie mbele za Bwana. Apostolo, I request kwanza nimalize kuhubiri. Hujamaliza? Sijamaliza. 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 Tunafikiri umemaliza. It is not yet. Not yet. It is not yet. Yes. Kaa chini. Sit down. Kaa chini. Tunaendelea. Kaa chini. Kaa chini. Not yet. Nikimaliza kuhubiri hii ujumbe, kuna watu hapa hawatakuwa wa kawaida tena. Kuna watu hapa maisha yao itabadilika automatic. Kuna watu hapa mambo ambayo ilikataa miaka baada ya miaka, Mungu anaenda kufanya siku ya leo. Sijamaliza. Nafikiri Apostle Saidi ndio niko nusu. Sahi. Wacha watu uli atajazwa jazwe. Lakini Mungu kuna kitu atafanya. Kile ambacho kimekusumbua miaka baada ya miaka, kuna Mungu, Roho wa Mungu ataondoa. Tukikubali tu Roho afanye kazi, atashuka leo. Soma Pastor Madek na unipatie maji, nipatie maji. Nipatie maji. Luka 4 mstari wa kwanza nirudie. Yesu alitoka mtoni Yordani akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Akaongozwa na Roho mpaka jangwani. Akagoswa na Roho mpaka jangwani. Huyu mtu ni mzuri. Kile kimefanya nifike hapo machozi yangu itoke, ya kwamba hata Yesu mwana wa Mungu mwenyewe wakati tu ametoka kwa maji amepatizwa, Roho alimshika mkono. Si malaika. Wakati Yesu anaenda kujaribiwa jangwani, wakati Yesu anaenda kupitia mashida, akapata msaada wa Yesu. Wakati wengine wote wameondoka, akabaki na Roho Mtakatifu. Roho alimshika mkono, Roho wa Mungu akampeleka jangwani. Walitembea pamoja na yeye.
na alikoroga yetekera tuthie nakio. Mungu akubali tutembee naye leo. Na alikoroga yetekera tuthie nakio. Mungu akubali tutembee naye. Kwa sababu akikubali tutembee katika majaribio yetu. Hakuna jambo itatushinda. Hakuna jambo itatushinda. Na ndio unaona hata wakati shetani alikuja kumjaribu Yesu, Biblia inasema shetani akamwambia Yesu, jiangushe, malaika watakushika. Lakini Yesu akamwambia, imeandikwa. Unajua Yesu alijua tu akijiangusha malaika wanaweza ondoa mikono. Ndio. Lakini Roho Mtakatifu hawezi ondoa mikono Yesu akuke. Roho ndagetekera tukue. Roho atakubali tuchindwe. I love this man. Roho wakai. Oh, like mashiria mashi. Roho akamshika Yesu, akampeleka jangwani, akatembea pamoja na yeye. Yes. Katika majaribio yetu. Yes. Ekekweli umuthi. Wacha nikwambie leo. Kama Roho ataingia ndani yako. Unapogegathi orogini, unogegathi iko. Hata uende wapi? Roho atatembea pamoja na yeye. Roho atatembea pamoja na Roho atatembea na yeye. hata ukiwa kwa shida gani, Roho atakuwa mahali pale. Kwa nini shetani akwambia Yesu jiangushe, Roho atakushika? Alijua Roho hawezi kuashiria. Kweli. Akamwambia jiangushe, malaika watakushikilia. Malaika watakushikilia. Malaika wanaweza ondoa mikono. Ni kweli. Malaika wanaweza kubali ukufe. Ni kweli. Lakini kuna mtu mmoja, Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu hata kubali ukufe. Ikiwa alisaidia Yesu, na Yesu alisema nitaenda niwatumie msaada. My brother, my sister. Yes. Uko na mtu wa maana leo. Kuanzia leo ndio utakuwa na mtu ya maana. Yes. Utakuwa na mtu ya maana. Yes. Hata kubali ukufe. Hata kubali uishi kwa hiyo shida. Oh yes. Era gayo modhima. Ambia Mungu leo. Onaria manaturoga. Wale wameturoga. Hata wale walipeleka uchawi kwenyu. Wale walipeleka majini kwenyu. Ndio. Wale walipeleka maroho chafu kwenyu. Yes. Umudhe Roho wa Kai. Leo Roho wa Mungu. Roho wa Kai. Roho wa Kai. Roho wa Mungu. Aende ondoe hiyo uchawi. Yes. Aende ashome hiyo uchawi. Ndio. Aende ashome. Aende ashome. Ruka hiyo kitabu kingine, Pastor Batheke. Twende chapter 4 verse 14. Soma. Hapo Yesu alirudi Galilaya. Hapo Yesu alirudi Galilaya. Akiwa amejaa nguvu ya Roho. Akiwa amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Alafu na habari zake zikaenea katika sehemu zote. Akijaa Roho Mtakatifu. Amemaliza kujaribiwa. Akirudi Roho hajamuacha. Ndio. Ako na yeye. Akifanya miujiza. Roho ako hapo. Roho hachuhudiwi, lakini Yesu amepata sifa. Nataka leo Roho aingie ndani yetu. Kristo mwana wa Mungu apate sifa. Naomba leo Mungu afanye muujiza. Jina la Mungu lishuhudiwe. Roho Yesu akatoka akaenda Galilaya. Akiwa amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Miujiza ikatendeka. Ndio. Tagona hayo movie. Nimesema hata wewe leo. Leo. Watu wamekuogea na wamekudharau. Ile nguvu itatoka naye hapa. Ile nguvu utatoka naye hapa. Lazima Kristo atashuhudiwa. Ile nguvu utatoka naye hapa. The power of the Holy Spirit. Kuna kitu itatendeka. Hata hiyo tumbo imekata mtoto. Kuna nguvu itatikisa na itafunguka. Jesus name. Kuna kitu Mungu anafanya. Kutoka, yani Roho hajamuacha. Mimi napenda huyu Roho. Nimetamani hata Mungu nimeomba hata asinipatie malaika tena, anipe Roho. Kwa sababu malaika wametuacha sana. Wametuacha zaidi. Nataka Roho wa Mungu achuke leo. Pastor Madege soma. Twende Luke chapter 12. Soma 12. Sorry, twende chapter 4 verse 18. Soma mstari wa 18, hiyo 4:18. Soma. Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho, sikia. Yesu mwenyewe anashuhudia. Sema kama Yesu anashuhudia, hata utashuhudia. Ati Roho wa Mungu yu juu
yangu. Akufanya nini basa? Kwani ameniweka wakfu. Yani yule mtu alidedicate Yesu afanye kazi, the Holy Spirit. Yesu akasema roho wa Mungu ako ndani yetu, aniweke wakfu. Wakfu ni kudedicatiwa roho wa Mungu. Yani Yesu ile mafuta alipakwa na Mungu, alipakwa kupitia Roho Takatifu. Kiingereza inasema hivi. Yes. The Spirit of the Lord is on me. Yes, on me. Because he has anointed me. Very good. Nani alipaka Yesu mafuta? Nani alipaka Yesu mafuta? Si malaika. Hata sio Mungu alishuka. Roho alishuka akapaka Yesu. Ikiwa yule tulitumiwa alitoka kwa Mungu. Na yeye ndiye alibatiza Yesu na mafuta. Akaanoint Yesu. Akadedicate Yesu. Hata mimi ni Yesu alinidedicate. Kumbe ni roho. Kumbe hiyo theology ni ya Yesu. Haleluya. Yani roho Yesu anashuhudia. Roho yu juu yako. Ameniweka wakfu. This man. Kumbe tumedharau mtu ya maana hivi. Kumbe tumeishi na shida kwa sababu ya kutujua ni nani. Mungu ako mbinguni amekalia kwenye kiti cha enzi. Yeye anajua Yesu anatakiwa kafanye kazi. Lakini Mungu ateremuki na atumi malaika hata Mikaeli wala Munaibaga, Gabrieli, masarufi na makerubi. Alituma roho. The Holy Spirit. What you need is not an angel. It is the Holy Spirit of God. Hallelujah. Kwanza inasema mzuri hapa. Inasemaje dada? Ya kwamba roho ndiye alituma Yesu. Inasema he has sent me to heal the broken. Haya. Yani roho amemtuma. Akahubiri waliovunjika moyo na akaponye. Na wale wagonjwa wapone. Roho. Kwa hivyo roho ndiye alituma Kristo wakati huo. My brother, yule tumetumiwa. This man is very, very, very powerful. Hallelujah. Very powerful. Yes. Ni mtu mwenye nguvu sana. Si mtu wa mchezo. Si mtu wa kuchezewa na wakaka na wachawi. Si mtu ya kuchezewa na tumaraya. Si mtu ya kuchezewa na tumanabii ya uongo. Roho Mtakatifu. Amenituma nikahubirie waliovunjika moyo. Na vipofu waone. Yani amemdedicate. Roho ako ndani ya Kristo. Kristo akiponya watu. Roho ako pale. Kumbe tumetumia msaada. Sema msaada. Sema the Holy Spirit. Sema Roho Mtakatifu. Na kuweka uhuru walioonewa. Na kuweka uhuru walioonewa. Wewe ulionewa na wachawi na waganga. Ulionewa na laana. Ulionewa umefungwa. Leo malaika, roho si malaika. Roho. Sema the Holy Spirit of God. Hata manyoka iko kwenyu. Iyo manyoka leo roho akiingia pale yote inaondolewa. Ushawi inaondolewa. Majini inaondolewa. Laana inaondolewa. Umaskini inaondolewa. Iyo mikono inatakasika. Wazee wanakombolewa. Bwana apostolo kwa umeniambia nimemaliza na sijamaliza. Kile kilikuwa apostolo. Nilisikia tu nimejazwa nikaanza kulia. Sikuwa nimemaliza ndiko hiyo ndo atatokilile mwisho. Hapana. Ni furaha ya roho iliniingia. Nikasikia tu natamani yeye zaidi. Amen. I need this man more. Anatuma mpaka Yesu akafanye kazi. Yani anapatiza Yesu, anampaka mafuta. Anamwambia sasa ende ukafugue. Wale wamekataliwa, wale wamelaaniwa, wale wamefungwa, enda ukawafugue sasa. Mimi nimesema leo waliofungwa na wako hapa. Minyororo itaanguka sasa. Rana itaanguka sasa. Mapepo itaanguka sasa. Ugonjwa itaondoka sasa. Itaondoka sasa. Umaskini itaondoka sasa. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nikimaliza hii hata nisipohubiri mwezi moja, hii itafanya kazi. Hii itakufanyia kazi. Hii hata ile njia ngapo imefungana, haki itafunguka. Ile njia imekataa itafunguka sasa. The Holy Spirit of God is a holy God. Ni mtakatifu, lazima atatenda. Na wakati nahubiri, hata kama uko mahali mgonjwa, unaanza kuguza hiyo gonjwa itaondoka. Kama ni uko na breathing, unaguza hiyo tubo, roho ataingia, itaenda, haki itaenda. Hiyo ndio ishara nimeambia Mungu afanye. Mahali umekuwa na shida, Mungu aiondoe sasa. Ndio ujue ya kwamba roho ameshuka leo. Basi soma dadi. Hapo chini tafsiri yangu inasema, Madhari, hebu abia Madhari, nataka hadi kashiku kingine. Yes, endelea. Inasema Roho amenituma. Roho Mtakatifu amenituma niwakomboe. Aya. Mahali kuna roho, kuna ukombozi. Sema ukombozi. Mahali kuna roho, kuna ukombozi. Apostle, next week Tuesday na Wednesday nitaombea watu deliverance, kwa sababu lazima watu watakombolewa. Lazima. Nimetumwa, yani Yesu ametumwa alete ukombozi. Kumbe ukombozi hajaanza leo. Ilianza na Yesu. Ndio alikuta ule mtoto alikuwa na mwaga mate anaanguka. Akamwambia toka, akaamuka akaenda. I'm telling you my brother. Yes. Si hata Biblia inasema ni mwaka ukombozi. Ni mwaka ukombozi. Inasema na kutakaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Haya. Na kweli mwaka huu Mungu anasema ni wake. Na kutakaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Hii ndio mwaka Mungu amekubali kabisa. This year. Hata wewe, hata nisipokuambia, kuanzia Januari najua hii mwaka ni wa Jehova. You know very well. You know. Basi. Yes. Umemaliza? Mamaliza hapo. Twende Luke chapter 12. Luke 12. Verse 10. Nafikiri nimebakisha kama vitabu vingine 4. Inasema hivi. Inasemaje? Yeyote anayesema neno la kumpinga mwana wa mtu. Yoyote anaongea neno la kumpinga mwana wa mtu. Yesu. Sasa mwana wa mtu ni Yesu. Atasamehewa. Lakini anayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Hawezi akasamehewa. Nimeona hii imekuja kujana sana, lakini kwanza niitumie. Endelea. Watakapowapeleka nyinyi mbele ya masinagogi. Watakapowapeleka kwa masinagogi na mbele ya wakuu na watawala. Msiwe na wasiwasi. Yani kuna mambo unapeleka kesi, tu kesi nyingine ya ujinga. Hata wanapeleka kwa wakubwa, unapeleka wapi? Usiwe na wasiwasi. Yani kuna mambo mengine wewe hutaki kuongea. Hebu sikia hapa. Hautaki? Hebu rudi hapa matafadhali. Unajua watu wananishiki vizuri. Hamunishiki vizuri. Na uambia ni kapi? Uambia ni kitabu gani unasoma? Luka ngapi? Luke 12. Mstari? Tumeanzia verse 10. Sasa tuko 11. Soma. Haya, wacha nirudie. Rudia. Yeyote anayesema neno la kumpinga mwana wa mtu. Yoyote ananena neno la kumpinga mwana wa Mungu atasamehewa. Lakini anayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Sikia, hata ukiongea maneno mabaya ya Yesu utasamehewa. Lakini ukiongea ubaya Roho Mtakatifu, unajua saa hii Yesu alimaliza kazi. Hata ukimtukana asikii, saa hii yule tuko naye ni Roho Mtakatifu. Ukiongea ubaya wake, hakuna msamaha. Wacha vile mnaongea ubaya wa Pastor Moi, na saa hiyo ako ndani ya Roho, hautasamehewa. Sio mimi nimesema. Siku na watu waliongea baya. Sasa sitaki kuongea baya kwa sababu niko ndani ya Roho, na Roho ni mtakatifu leo. Haleluya.
Pastor Luka hapo mbele, hapo sitaki kuongea sana, nisitoke kwa line. Sitaki kutoka kwa line. Soma hiyo ingine. Verse 11. Verse 11. Watakapowapeleka nyinyi mbele ya masinagogi na mbele ya wakuu na watawala msiwe na wasiwasi juu ya jinsi mtakavyosema au jinsi mtakavyojitetea, kwa maana huyo Roho Mtakatifu atafanya nini? Atawafundisheni nyinyi kile mnachopaswa, kile chochote mtasema. Amen. Ndio mshinde. Usiwe na wasiwasi. Hata watu wakikubatia maneno ya upuzi na ujinga, Roho ako pamoja na wewe. Kabla waongee utakuwa umeongea. Haleluya. Na wacha niwaambie, ukitaka Mungu akutetee, usiwe mtu ya kujitaka ukiongea mabaya. Unasikia? Hata ukienda mahali unaanza kutukana watu, ushikwe na polisi pale uanze kuwatukana, ushikwe na nani uanze kupapana, wewe nyamaza. Ongea, wacha sio wako ndani yako. Ongea kama mtu ameokoka. Ongea. Roho atakutetea. Wakikuita devil worshiper, nyamaza. Mungu atakutetea. Wakikuita mchawi, nyamaza. Atakutetea hapo. Mungu atakutetea hapo atakutetea. Imesema Roho, hata kama mtapelekwa kwa masinagogi, kwa wakubwa na wanini na nani, msishtuke na nini mtaongea. Roho ataongea kwa niaba yenu. Kiingereza inasema hivi, for the Holy Spirit will teach you in that same hour will teach you the same hour what you must say. Hiyo saa. Kwani mnataka nani? Saa hiyo tu. Wewe unataka nani? Unataka malaika au unataka roho? Unataka Gabrieli au roho? Unataka maserufi au roho? Atawitishi hao tena. Wanakaa kwa Mungu. Wanakujaga. Roho anakaa na sisi. Wewe itisha malaika watakatifu. Wewe sema malaika mtakatifu. Useme tu malaika. Hata mzuri usitajage malaika gani. Juu unaweza tumia malaika akumalize. Wewe sema malaika mtakatifu. Wale wanainamia kwa Baba. Soma tadi. Usiku na mchana. Soma. Kipiego. Hii maneno nasikia. Uko hapa au uko nyumbani? Soma. Twende kitabu cha Waefeso. Eta Waefeso. Ephesians chapter 4. Chapter 4. Verse number 30. Neno la Mungu linasema, inasemaje? Msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Kuhuzunisha ni nini? Sasa ingine mimi niko hapa unaanza kuleta mambo ya kujifanya nini? Kama unaanza kusema niliambiwa sijui nilifanya nini, Roho anakasirika. Au kutoa roho makosa. Unaandika message, pastor, hata Mungu aliniambia hakuna. Roho wa Mungu atakasirika. Na akikasirika atakuacha. Roho apendi kuhuzunishwa. Roho apendi? Toka hapo, enda hiyo ingine wamesikia. Ruka hiyo ingine kwa sababu ya masaa. Usihuzunishe Roho wa Mungu. Usimweke kusida hapo ukiokea kuteta saa yote atakuacha. Roho apendi hiyo mpuzi. Apendi? Hiyo maneno apendi. Msimuhuzunishe. Weshokia. Unajua sasa ukishokia na roho akaigwa. Yani mimi sina nguvu. Yani ni kama umemdharau. Wewe kibuko hivyo. Ni kama yani kwani mimi hata mnasema kuna Mungu. Yani hata hakuna kitu amefanya. Yani roho akisikia hivyo anaenda. Kwa sababu hapendi kuhuzunishwa. Anakuwa na huzuni sana. Akijua vile unaongea na akijua amekuja kufanya nini kwako. This man hataki huzuni. Soma dadi. Turudi sasa John chapter 14. Rudi 14. Yes, 14. Ndio tuende Samueli. Very good. Tukimaliza Samueli tuende mitume vitabu mbili tumalize. Good. Sasa nimejua mahali tuko. Soma. John chapter 14. Verse number 16. Yohane 14. Inasemaje baba? Kuanzia 16. Inasemaje? Nami nitamuomba Baba. Kutoka John 14. Yes. Ndio tuende Romans, ndio? Yes. Tukitoka Romans tuende Samuel. Tutoke John 21 Samuel. Tutaenda Samuel, tutaenda Romans. Okay. Tutaenda Romans, tutoke Romans, sasa tuende Samuel, then tuende mitume. Nimesipaga na kichwa. Thank you. God bless you. Hii haiko ya mwili na damu, nimeipaga na kichwa. Iko hapa yote. Soma dadi.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapeni msaidizi mwingine. Mwingine atakaye kaa nanyi. Aya. Wewe uko na roho ndani yako wewe. Wewe unaona kama uko acha kulingana na vile wewe uko ukijiangalia kwa baba. Ni unataka kwenda roho. Acha hata kutua. Wewe unajua kuna mzee aliniambia tumeokoka mara 3. Hata haina mtaokoka leo. Hata haina mtaokoka. Hata Simatia aliniambia dadi sasa nimeokoka mara 3. Ebu wewe uko na roho. Juu imesema nitaenda kwa Baba, nitawatumia msaidizi mwingine. Ndio. Atakaa na nyinyi ndani yenu. Ndio. Do you know, si hapa kanisa atakaa ndani yako kila siku. Ukitembea usiku mchana, kila mahali mko na yeye. Sasa kama unajivisha mimi, hata watoto wangu wako hapa. Kama mnajivishaga dadi mnafanya tabia mbaya na watoto wa apostol na watoto wa Gecho, mjue roho anajua. Biblia inasema hivi. Najua wanasema ni wasomi, acha niwasomee hapa. Wasomee dadi. I will pray to the Father. I will pray my Father. And he will give you another counselor. That he may be with you forever. He will be with you forever. Atakuwa na wewe milele. Yaani kila mahali utaenda. Ukipita kwa furaha. Ukienda kwa shamba yako, atakuacha. Ukiweka ng'ombe, ukienda kuku, ukiweka kashaba, ukienda kwa biashara Kikoba, ukienda Marigiti, mpaka mwisho forever. Hata ukienda biguni, roho atakushuhudia. Huyo msaidizi, sikia hapa. Pastor Mathayo soma sikie. Atakaye kaa nanyi milele. Yeye ni roho wa ukweli. Ni roho wa ukweli. Ulimwengu hauwezi ukamtambua. Ndio. Kwa sababu hauwezi kumuona. Wala kumjua. Lakini nyinyi mnamjua. Kwa sababu anabaki nanyi. Na yu ndani yenu. Kabisa. Sasa this man, wewe unamtambua? Wewe unamjua? Sasa mmenyamaza. Juu ukijiangalia unaona kweli hauna huyo mtu. Ukijiangalia mzuri, wewe ukijiangalia wewe, the spirit of truth. Yeah. Ukijipima kijana, si ule feki. Na vile unapenda hii kaupo kusunguka, hii kaupo kanazunguka. Hii kadoki. Unakaashiria unafungua nyororo. Anasema wewe. Ukiangalia the true spirit. Mutatembea na yeye. This man ni mzuri. Whom the world cannot receive. The world they cannot receive. Kwa hivyo ukiwa mtu ya dunia na mambo ya dunia, you cannot receive this man. You cannot receive at all. Hata uwe mtoto wa Pastor Mwai, hata kama usemage mimi ni wa Bishop Mwai, nothing like that. Useme ni wa apostle. Huyu mtu useme ni wa apostle wa Kiongo. Useme ni wa hata Kibiego mwenyewe aseme ni wa Pastor Mwai. You are not clean, You cannot get this man. Muraizi. Kwa sababu you cannot get it. Na ujue ukipika Pastor Mwai, you cannot get this man. Yes. Hallelujah. Hey! Do you know one thing? My brother, my sister. Elisha alikuwa mtu ya ng'ombe ya kulima. Ni ukweli? Hata maandiko inasema alikuwa kwa ng'ombe ya mwi. Wakati Mungu alitumana kwa Elisha, Elia alienda akatupa nguo. The spirit inside Elia ikaingia kwa Elisha. Unabii iliyokuwa kwa Elia ikaingia kwa Elisha. Number 2, wakati Elia alikuwa anapanda, Elisha alimwambia nataka uniachie double portion. Double. Roho amerushiwa, na ndio unaona hata wakati manabii wanampiga aliwaambia I know, because they have the spirit of God and the spirit of Elia. Let me tell the truth. If you are daddy have a Holy Spirit of God, hata wewe unaweza pokea.
you can receive it. Lakini lazima na wewe na mimi tuwe na connection. Tuwe na Elisha alipoona, Elia aliambia Elisha, utakapoona nikienda, kile utaomba nitakuwashia. Haleluya. Amen. Wakati Elisha jua alifungua macho tu naked eyes, akaona gari ya moto ikishukua Elia, alisema Bwana yangu, Bwana yangu, Bwana yangu, gari ya moto umebeba bwana wangu. Elia kusikia hivyo, alitoa ile joho yake alikuwa naye, akaiagusha akiwa juu. Elisha akaishika, akapata double Holy Spirit. Hakuna mtu alifanya miujiza kama Elisha. Unaweza fanya makubwa. Yesu alisema mtafanya makubwa kuliko yale nilifanya. You can get that. Omovi, mkiwa na Roho Mtakatifu, ukiheshimu Baba na uheshimu madhabahu, unaweza pata hata zaidi kuliko ndiko naye. You can. Ukiheshimu madhabahu, I'm telling you, unaweza pata. Unanishika? Unanishika? Hata kama hauku umepagiwa kuwa nabii, unaweza kuwa nabii. Hata kama hujapagiwa wewe kuwa tajiri, unaweza kuwa tajiri. Unaweza kuwa tajiri. Na nitakuonyesha mahali ingine nitaenda. Hiyo nitakuonyesha kitabu hiyo Samueli. Nitakuonyesha. I will show you today. I can release power and you can receive it. I can release it and you can receive it. What Pastor Moi have, you can get it. Hallelujah. Pastor Matheke, maliza hapo. Hapo Pastor Matheke amefurahi sana hapo. Pastor Matheke, kwa nini mmesheka hapo? Nini mmesheka mreidi? That kizungu ina flow. Ina flow. Ina flow. Ina flow wakati you are in the spirit of God. You can flow. Yes. Hallelujah. Soma dadi. Verse 18. Sitawaacha nyinyi yatima. Sitawaacha yatima. Unaona vile unakaga, sina baba, sina mama, sina brother, sina sister, sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunipeka ng'ambo, sina mtu wa wewe wacha. Ni wewe umekataa. Sitawaacha kama orphans. Ukiniambia you are orphaned from today, kwa sababu hauna roho. Kwa sababu hauna roho. Mzee alienda, akaenda wapi? Uko na roho. Hata Maria si Joseph alifanya kazi, is the Holy Spirit. Kama watu wengi wamekukataa, don't worry. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu ikiingia ndani yako. Hata hiyo ndugu yako hatakuona tena. Hata watu wengi hawatakuona tena. Utaenda hivi kama paa. Namurajigua. Unanisikia? Unanisikia? Hebu soma hapo. Sitawaacha kama yatima. Nitakuja tena kwenu. Yaani Yesu alisema nimeenda, lakini nitakuja kwenu. Do you know? Wakati Roho alikuja, Yesu alikuwa ndani yake. Unasikia vile amesema? Sitawaacha kama yatima, nitakuja kwenu. Haya, amumuonagi? Unajua Yesu aliingia ndani ya Roho. Si Roho alisaidia Yesu akifanya miujiza sana. Na Yesu akaingia ndani ya Roho in spirit. Haya, imagine guy, ndio ndio pekesha mwanadamu kiragi na Yesu. Tulitumia Roho wa Mungu na Yesu akasema natumia Roho na akasema nitaenda na nitarudi tena hapa. Roho alipokuja Yesu alikuwa ndani yake. Haya. Kumbe sisi guy wanafanya kazi wote watu apostle nikia tu mradhi na niki hawashikanishi. Kwa nini mnakula shida? Kwa nini kiogoro na shida hapa ngenge? Kanisa inaisha. Kwa nini watu wanakuja wanaenda? Kwa nini washirika hawabarikiwi? Unaenda kanisa unakuta nje ni gari tu ya pastor. Haya. Alisema, hebu Pastor Matheke soma hapo. My brother, you know you are very educated. You are making a master, PhD or master for theology. But I'm telling you, I'm a theologically.
I will not leave you. Mimi niliwaambia I don't need any theology. Na nikisikia nitaenda, I am retired, but I am not going to retire. Anybody want to stop me, God will stop him. Anybody, I am saying today, anybody will stop the work of God, God will stop Him. Before. Anybody. Na anybody yule atajaribu kukuja kusimama kwa kiti akifikiria atakuja kuondoa watu kama Pastor Moi. I'm telling you my brother, hakuna mtu kama huyo ataingia Kenya. Nobody. Nimeongea leo wakati naongea juu ya Roho Mtakatifu. Nobody will stop me. Nobody will stop you. Nobody will stop you. Hakuna ushawi itakusimamisha. Hakuna uganga itakusimamisha. Hakuna majini itakusimamisha. Nani anatembea na bagi? Wewe. Modo wa bagi. Rudi hapo na bagi yako. Leo hakuna kwenda. Weka hiyo bagi chini. Au leta hiyo bagi niweke pale kwa madhabahu. Where are you going? Huh? Where are you going, my brother? I'm speaking about the Holy Spirit. Where are you going with that bag? Yes, answer in English. To do what? Do you have your own car? I'm going with office car. Office car? You can go. Yeah, I'm not joking today. I'm not joking. Today we are not joking because nobody will stop us. Nobody will stop you. Nobody will stop that. I am not going to. Nobody will stop me. Wale walikusimamisha wakasema hutaendelea, waambie hamutaweza. Na hii watu wasikie leo. Nobody will stop the work of God. Now nobody will stop Pastor Moi. Nobody. Drago. Gotire modo karogamia wera wa Ngai. Na gotire modo karogamia Pastor Moi. Ikiwa Roho wa Mungu anaongea ndani yako, hagotire modo kana kitu, gotire modo kana kitu gigatugiriria guthie na mbere. Amen. Hakuna mtu ama kitu itazuilia kazi ya Bwana iendelee. Hakuna. Hata kama ni wale wanataka kuita mababu, hakuna babu ako na kitu. Alikufa bila baisikeli, alikufa bila chochote. He cannot do anything in my life. Hakuna. Hata mafiri fashion inafugwa. Nobody can stop Kristo. Hakuna atakaye stop Roho Mtakatifu. Hakuna. Mungu wetu ni tajiri. Wacha kusturiwa. Hata huko ndio kuna pesa na sasa kuna fugwa. Wewe ni tajiri, wacha kuchezewa. Nitakuja kweli. First atachokera au? Turudie hapo. Rudia hapo. Sitawaacha nyinyi yatima. Nitakuja tena kwenu. Bado kidogo. Na ulimwengu hautaniona tena. Lakini nyinyi mtaniona. You will see Jesus. Yes. Kile Mungu atafanya, watajua uko na Kristo. Kile Yesu atafanya, watajua Kristo amerudi. Kupitia Roho wa Bwana, Kristo ataingia ndani, atafanya miujiza.
Yesu ako ndani. Ulimwengu hawamjui, lakini nyinyi mnamjua yeye. Mnamjua yeye. Ulimwengu hamjui, lakini nyinyi Mwanijua. ninaenda. Sababu nyinyi mwanijua. Nyinyi mnanijua. Watajua mnanijua. Wacha, hebu kaa chini. Hebu kaa chini. Kile Mungu atafanya, kile itafanya wajue wewe niko na Mungu. Amen. Unajua wamekuzoea na wanakujua. Hata wanajua mpaka ile kiatu unafaaga. Hata ile koti unafaaga. Hata ile last week ile nguo ulikuwa umevaa. They know. Wamekupuuza sana. Lakini akikuja Roho ambaye atatumwa, Yesu amesema ulimwengu hamjui, lakini mimi nitakuja. Kumbe Kristo alirudi na Roho, na nyinyi hamjuagi. Hai. Kristo wewe huko. Eti Roho uyagethie na mwili, agetiga mwili kou, Acha mwili huko. ageshoka na Roho. Rudi na Roho. Inasema because I live, you will live also. Because I live, you live also. Todo ni duraga, Na ni gutura. ni mugutura. Todo ni duraga, Kwa sababu ninaishi. ni mugutura. Kwa sababu hata nyinyi mtaishi. Todo ni aturaga, ona ile togo. Kwa sababu anaishi. Nodo ni aturaga, Kwa sababu anaishi. ile togo tura. Hata sitaishi. Tutigokua, Hatutakufa. ethine wito. Mungu yako. Acio matimoe. Hawa mjui. No ithue. Lakini sisi tunamjua. Hata akirudi hawatamjua, lakini sisi tunamjua. Hii ni mzuri. I will Wewe live unanishika? because he live. Hii ni tamu. Nimalizie hapo. Saa sita imebakia 15 minutes. Niwashie na saa. Ni wakati nataka nimalize. Inua mkono juu nimalize. Wale wataki niendelee. Wale wataki nisikia. Wale wataki niendelee. Wale wanataka niendelee. Mnataka niendelee? Basi. Yes. Hebu endelee hapo. Haya, turuke hapo chini, chapter 14 verse 26. Soma 56. Lakini msaidizi, Roho Mtakatifu, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu. Kwa hivyo, yani Roho atatumwa kwa jina la Yesu. Ndio unaona tunasema katika jina la Yesu Kristo toka pepo na uhame. Wakati tunasema hivyo, Roho ako ndani, jina la Kristo liko ndani, pepo inaenda. Haya, na mjuagi hivyo. Kutoka leo, semaga kutoka leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Aliye ndani ya Roho Mtakatifu. Aliye ndani ya Roho. Pepo toka. Pepo toka. Na inaenda. Roho atakayetumwa na Baba kwa jina langu. Haya. Yes. Jina la Yesu. Kwa hivyo jina, na unajua dunia iliupo kupitia na jina Roho ametumwa kupitia jina. Kwa hivyo Roho ako ndani ya jina. Kwa hivyo jina linafanya kazi mpaka lile jina Petro alitumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amuka, jina liko tuko naye. Uko nalo wewe. Ukienda kwenyu siku ile nitakupatia mafuta. Juu lazima nikupee. Uende useme katika jina la Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Haya. Hii mapepo ya kwetu yotoke. Itaanza kuchomeka. Na nyinyi mjai jua mahali mko ni pahali mzuri. Una mtimenyaga.
Hamjawahi jua baba yenu ni mwalimu. Hamjawahi jua. Hebu basi soma. Haya, rudia hapo. Baba atamtuma kwa jina langu. Atamtuma kwa jina langu. Atawafundisheni kila kitu. Atawafahamisheni kila kitu. Kumbe watu wanapigaga huduma juu hawana roho. Si amesema atatujulisha? Now me understand why devil fighting with you. Why people they are fighting with you, Pastor Moy? Yes. Because I'm telling you the truth. Nimejua. Atawafushiria kila nani kitu. Amesema? Roho. Atawafushiria akikuja kwa jina. Alafu na kuwakumbusheni yote niliyowaambia. Na kuwakumbusha huduma yote Mungu aliwaambia. Ile yote amewaahidi anawakumbusha. Ndio naye unaomba, ndio naye unamkumbusha. Akikukumbusha roho, naye unaambia Mungu, naye Mungu anafanya. Kumbe kuna utamu hivi. Wonderful. Kila unaokwenda malaika. Mpaka hapo nani anataka malaika? Nani anataka roho? Nani anataka roho? Hebu wasafadhaki, endelea. Haya, turuke hapo. Ruka. The book of Romans. Romans chapter 8 verse what, 14 or 15? Verse number 11. Number 11, yes. Inasema hivi. Aje. Neno la Mungu linasema ikiwa roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka wafu anaishi ndani yenu, yako, basi tashokera nikipasta madeni. Ikiwa roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka wafu anaishi ndani yenu, basi huyo aliyemfufua Kristo kutoka wafu ataipa uhai. Ataipa uhai mili yenu yenye hali ya kukufa. Yani wewe unakufa na shukari, unakufa na pressure, unakufa na kifafa, unakufa na HIV. Roho aliye ndani yenu, aliyemfufua Kristo, ikiwa anaishi my God, aliyemfufua roho anaishi. Ikiwa if Jesus is not sure, even Pastor Moy is not, ikiwa tashokera haureki maigwe, ikiwa roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka wafu anaishi ndani yenu, yako, basi huyo aliyemfufua Kristo kutoka wafu ataipa uhai mili yenu yenye hali ya kufa. Atafanya hivyo kwa njia ya roho wake mtakatifu akae ndani yenu. Unasikia? Uhai uko ndani yako kama uko na Kristo na roho. Ikiwa Jesus is not sure, lakini ikiwa anaishi ndani yako, uhai uko ndani, juu atafufua hiyo mwili inakaa kukufa, ataifufua. Hiyo maisha inakaa kukufa, ataifufua. Hiyo shida inakukura, ataiondoa. Kama alifufua Kristo, hinyosho, that power of the Holy Spirit. Mimi sitaki vile watu waitaka Holy Spirit, na sitaki kutaja vile wanatajaga wataje. Mimi nasema Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. Alienda ikiwa ako ndani yenu, yule aliyefufua Kristo atawafufueni. Hiyo mili inakaa kuisha, ataifufua. Hinyosho,
Hiyo kufu. Yesu akiwa kwa kaburi, roho aliingia, akaenda pale, akagusa Yesu, akamwambia amuka. Yesu akatoka. Huyo ikiwa ako ndani yako, atafufua maisha yako, atafufua familia yako, atafufua kazi yako. Ikiwa I'm not sure with you. I'm not sure with anybody, kwa sababu sijui vile ulifanya jana. Sijui ni wangapi umekosesha njia. Sijui ni wangapi umeombea maombi mabaya. Sijui ni wangapi umepagia mipango mibaya. Sijui ni wangapi umeibia. Sijui ni wangapi umetukana. Sijui ni wangapi umeharibia maisha wewe. I'm not sure with you. I'm not sure. Lakini ikiwa sasa hapo mmebadilisha sura. Mmebadilisha, na nisinaona sura zenyu. Na siona vile zinakaa. Na kwa dhudhuria. Nataka kujichunguza. Jichunguze nikiendelea. Basta madhake ruka. Ikiwa turuke hapo. Ikiwa twende ikiwa endelea. Nenda hiyo ingine. Verse 15. Verse 18. What? Kitabu gani? Romans 8 verse 15. Kwa maana hamkumpokea roho mwenye kuwafanya nyinyi watumwa tena. Hatukupata roho wa kutufanya tuwe watumwa tena. Kwa nini unakuwa mtumwa ya watu? Niki hapo sasa tena Githweli ni kwa nini watu ikilia gobo yatu mkua atukienda kulia kana kunywa na utukilia gobo? Wewe ni kama mtumwa, ukikula ni kama mtumwa. Nikiyatumile ifanyika namna gani? Kuvaa ni kama mtumwa. No kinya uinamiria tu. Lazima uinamia watu. No kinya uthi kulia tata wanyu na ngo yanyu. Lazima wende kwa ngo na aunti. Uwe kama mtumwa. Roho yetu ahirwo. Roho ambayo tulipatiwa ti gobo. Si mtumwa. Na ndio tuaga gobo. Na itakufanya mtumwa. Roho chio. Hiyo roho mutheru. Roho Mtakatifu. Ukathiukia Yesu. Aliamsha, alifufua Yesu. Na utuweke gobo. Nayo kunakuwa mtumwa. Utuweke gobo. Unakuwa mtumwa. Yako wala moko huo. Mimi nimetangaza leo. Ya kuweka mikono upatiwe. Hatutakuwa watumwa tena. Hatutakuwa watumwa ya watu tena. Ndio. Roho anataka kutotoa kwa hiyo minyororo ya uchawi na uganga. Ati lazima tusukukage hivi. Watu walifunga mawazo yetu. Watu wakafunga akili zetu. Watu wakatufanya maskini. Nimekataa leo. Soma kwa maana hamkumpokea roho mwenye kuwafanya nyinyi watumwa tena na kuwatia hofu. Bali mmempokea roho. Mlipokea roho mwenye kuwafanya nyinyi watoto wa Mungu. Ndio. Ya kuwafanya nyinyi mwe wana wa Mungu. Watoto wa Mungu. Sio hofu. Na kaidi saa yote. Ni kama mtu alikufiwa. Ni kama mtu wako na mtu moshari. Unakaa hivi kama unakufa. Na Yesu na roho ako ndani yako. Na Kristo ako ndani yako. Utidaki huko. Unaishi hivyo. Ukujite. Unajikuja. Mwende. Kama boga ya cabbage. Ukujite huko. Unajikuja kama cabbage. Cabbage. Mama wakagema. Mama wakagema. Jua ndio zaidi watu unakaa hivi. Kila saa ni kuinama. Hata mtu anafikiri utakula jana. Kama mtu hakukula jana. Hiyo roho tumekataa. Tunataka kuitangazia itoke. Sisi sio watumwa tena. Sisi tumekombolewa. Na ile pepo imetufuka. Hata Wednesday na Sunday tutaifukuza. Tutaitoa mpaka ya umaskini tutatoa sasa. Tutoke sasa. Utajiri kuje. Watu wafunguliwe. Ndio. Hata ukikuja hapa ile kakoti ulivaa last week ndio umevaa leo. Ukinyolewa unanyolewa kama hata jua linakataa. Mwashika vile sema? Ndio. Unanishika? Yes. Unanishika? You are free from today. Ule roho tumepewa ni wako wetuweka free. Sema I'm free. I'm free. I am free. I am free. From today. I am free. I'm free. Siri sema roho wa Mungu wako juu yangu. Waliofungwa wafunguliwe. Ndio. Waliotezwa ni waondoe mateso. Ndio. Sasa tunaondoa mateso sasa. Paka tufurahi. Ndio. Ukikuja hapa siku kaa
ni kucheka. Si ukaa kama broka. Hakuna siku meno inaonekana. Juu shetani alikuweka uoga. Kuna watu hapa hata siaiona meno yao, hata sio kama ni ya white au ni ya black au ni ya karagani. Hawajai cheka. Hebu fungua hiyo meno nione. Cheka kidogo nione. Na usheke meno ionekane. Angalia ingine ifunguki. Hajai fungua huyu. Hata sijui kama ako na mwanya. Unajua shetani anaweka mtu hofu, kiuoga ingine. Hata ukienda kwa barabara unasikia uoga. Kiuoga kama ya broka. Ukilala usiku unasikia ni kama mapepo yanatembea kwa nyumba. Alafu unasikia majina ikikuita. Sema sitaki hiyo majina. Ikuitage usiku. Na ukiona ukiitwa, kuna mtu mkohusiana naye akona kwa majini. Ukatae. Usije ukiitwa apostol. Nani nakuita apostol na si malaika na si roho? Kama ni roho utamuitika na asema yes, nimekuja kukubariki. Wewe, hata Samueli, hata kitabu ya Samueli tutumalize nyingine. Kwanza tumalizie hapo tafadhali. Malizia basi, malizia hapo. Na kwa roho huyo sisi tunamuita Mungu. Aba. Yaani Fafa. Hiyo roho tunamuita Aba. Roho anamuita Aba. Fafa. Yaani lugha ya mbinguni. Roho ana maneno mingi. Akitaka kuita baba unasitaka baba kuja anasema Aba. Aba. Fafa. Oka. Ninasikia light yake Jehovah Master, Mungu anashuka. Aba. Come, my Lord. Aba. Roho anamuomba hivyo. Anaombaga Aba. Aba. Baba favoka. Na unajua roho anajua mapenzi yetu na mapenzi ya Mungu. Soma Pastor Madenge hapo sikia. Naye roho mwenyewe anadhibitisha na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Anadhibitisha. Haleluya. Anaambia Mungu, ni watoto wako. Na roho zetu zinadhibitisha. Lakini wewe sikashua na wewe. Si wewe hawa. Roho anadhibitisha. Roho. Ni wangapi wanajua kama roho leo anadhibitisha juu yao? Asia ni uongo. Ongea ukweli. Roho adhibitishe. Ndani ya kutolea ushuhuda. Atoe ushuhuda. Aambie baba, Aba, uni wako. Huyu anataka gari, anataka nyumba, anataka kuolewa, anataka kwenda ng'ambo, anataka kufunguliwa. Mwaka huu ulisema ni mwaka wako, watu wafunguliwe. Ulisema utapeleka watu nyumbani, umeanza kuwapeleka. Baba, Aba. Bariki huyu. Peter, Aba. Uko na ukweli? Aba. Margaret, are you sure? Aba. Hii mwaka yote ujapiga mtu kisi? Aba. Alipitishe. Wakababa. Aba. Mwakoyo. Dori kita modo kisi. Ndoto hoya. Mwagi anasema utatuombea. Aba. Mwagi. Aba. Adhibitishe. Wewe sema ukweli. Ujapiga mtu kisi. Mwagi. Umepiga? Ni. Sinasikia. Aba. Roho adhibitishe. Wewe sema leo. Kijana, Aba. Basi soma. Kijana anasema nini? Anasema Aba. Huyu ni mama. Adhibitishe leo. Hawezi. Nasikia hawezi. Wamepiga kisi sana hawa. Jabona. Aba.
Ukiandika message mwaka huu, ukaandikia mtu message hapa. Na ujue roho. Hapa. Adhibitishe. Adhibitishe. Hawezi. Tunasikia. Hapa. Hapa. Soma. Twende hapo chini. Romans 8 verse 26. Soma 26. Hali kadhalika. Hali kadhalika. Naye Roho anatusaidia. Naye Roho anatusaidia. Katika udhaifu wetu. Katika udhaifu wetu. Katika unyonge wetu. Haunielewa? Hapo ndio vizuri. Wewe unaweza thibitisha hujatukana mtu mwaka huu. Unaweza thibitisha hujanyang'anya mtu kitu yake mwaka huu. Unaweza thibitisha wewe leo. Unaweza thibitisha wewe uko hapa. Kama si Roho anajua udhaifu wetu, hatungekuwa uhai. Mimi sijasema Gen Z. Mimi sijataja wakati wa Gen Z. Sijasema hiyo. Acha nikupiga mikono. Soma basi tumalize. Tunamaliza. Aya, maana hatujui inavyotupasa kuomba. Inavyotupasa kuomba. Lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa Mungu. Kwa mlio wa huzuni. Usioelezeka. Angalia. Yaani Roho analia. Akona huzuni analia vile nimelia leo. He is crying. Haji vile mnapio kuomba. That's why mtu anakuja huduma anataka nimwambie utaolewa na huyu. Unataka huyu na Mungu si wako, mtu si wako. Mungu anasema no. Unataka kuambia utaenda Amerika na Mungu anataka ukae Kenya. Roho analia. Jua naona unamsukumia kile hataki. Hatujui kuomba. Don't know how to pray. Analia kwa Mungu. Jua naona tuko na upuzi mwingi, tuko na ujinga mwingi. Maandiko inasema analia kwa huzuni. Jua anajua hii watu hajui kile nimepanga. Huyu anaomba ka pro box. Hajui kile anataka. Mungu akijua Mungu atampatia V8. Atampatia Range Rover. Yaani Roho sasa anaona hiki mtu ajijui. Wacha tu nimuombe. Baba, ikene kilimo kyakwa. Bado amesema nini Pastor Father? Amesema anatuombea aje? Maana hatujui inayotupasa kuomba. Vita. Wewe utorake hivi hakue. Tika ukoma. Juzi ndio nimekutuma ukatoa ushai kwa kina bibi na unalala. Na nimesema mtu ajui kile anaomba. Sio unaomba upate nyumba mebuli. Na pekine ni mfaika ukaenda. Wewe unaomba nini? Huko hapa Karen hiyo utakuja hiyo hapa Karen. Garden, ndio unaomba garden. Good. Thank you. Na kama Mungu hataki uende garden, anataka uende beyond that. Hatujui. Hatujui. Mzee, unaenda hata. Afukue njia ya kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Njia ni mingi. Sio umesema njia. Sema ubarikiwe. Si njia. Yeye inaweza funguka yenda. Mstaki wete. Hebu soma Pastor. Lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa Mungu. Malaika anaweza kukuombea. Lakini Roho anatuombea. Jua tujui na anatuombea kwa huzuni sana. Alafu kwa mlio wa huzuni usio analia kwa huzuni na kilio na machozi. Kwa mlio usioelezeka. This man ni mtu wa mthemburu kwa mtu mwego. Mtu wa fata. Mtu ya maana. Mtu anakulilia. Mtu analilia shida. Yaani analia juu yako. Na huzuni na kilio. Ndio. Utaki kuteria. Huyu anajua. Kuhairisha. Ukiuliza mama kama huyu anauliza kama anaweza kupata kanyumba ile ya serikali na hapo Githurai na ni mzuri. Si ndio? Kuna kingine unazaomba? Ndio. Lakini nasikia amesema ndio hiyo. Maybe Mungu haoni hiyo. Kaile tu. Si ndio? Siona mama yako alikaa na imani amepata mtu ya hapo. Na yeye pekine anataka kutafuta mtu ya Githurai ya Merogo.
Sijasema watu wa Githurai wamerogwa wote. Wewe unaona tu jamaa amejaza mwili unafikiri ni Mungu ako naye. Na ni uji amekunywa. Shauri yako. Kata hapa. Na hiyo nyama inakuwa na jina moja ya kwanza M. Mutura, mutwe, mara, mahogo, mahori, mutwe, mani. Kata hapa. Inakuwa na jina moja. Jina moja. Kata hapa. Nini? Mutura. Madharigo. Kata hapa. Madharigo. Kata hapa. Mahogo. Kata hapa. Mureo. Mahori. Mahu. Mahori na mahori. Na mahori. Na mani. Na mutwe. Na magoro. Ambia mwenzako, mimi nataka kukata kanyama kazuri. Si ndio? Na ukiona ukuli nyama wewe roho aliondoka kitabu. Hata Mungu anakulaga nyama. Na kitu kingine niwaambie, malaika lazima umshizie ndio akubariki. Roho hahitaji kusijiwa. Mnasikia? Malaika lazima umshijie. Roho hahitaji kushijiwa. Roho ni toho. Okaga toho. Anatupenda sana. Bure. Roho si lazima umshijie. Ni kumuita tu na kukaa na utakatifu. Kukaa ukiwa holy. Sema holy. Kebiego. Si odi ogwo. Uko na kirida. Ugana. Roho hawezi kuja. Unaangalia kwa mama ako hapa, unaangalia na side mirror. Unaona gari ikiingia kwa metaro, haya, sorry. Kumbe umeona na huku buti. Unadanganya mama ni buti inafunguka. Kumbe ni buti nyingine umeona. Roho hawezi kuja hapo. Roho anataka utakatifu. Unajua siku hizi nimeanza kuangalia wale watu walikuwa weusi Kenya, unaweza fikiri watu wamebadilika, wamekuwa wasugu wote. Kwanza wadada. My brother, unaweza oa wewe ukifikiri msungu umeoa. Huyo mtu akuje tu achopo najua. Waanze kuona shule imebadilika na vinonda ikianza kutoka. Kuna mama alitoa ushuhuda hapa. Aliambiwa daktari, kama ungekuwa unafaka hiyo vitu, hata mimi nashindwa hiki kitu. Acha sorry niseme. Kitabo wamama hawakuwa na mambo makubwa sana. Siku hizi unakuta kama mtu hapa ni inchi 8 na hapa ni inchi 40. Hapana. Kuna shida. Watu wakae natural. Watu wakae kienyeji. Wacha tuongee ukweli. Hapa peke yake, kwani hapa haikui. Noge dhaku. Na huko. Ukweli ukiangalia wazazi wetu kama ule mama, juu mama hata pengine ni sister yako mkubwa au my mother huyu. Ukimwangalia ni natural. Hana mambo mengi. Hako sawa. Lakini nyinyi hapa katikati kamekaa kama hii microphone yangu. Alafu hapa. Hai. Kuna question mark. Ukitaka mzuri, hata wewe kijana ukioa, huyo mtu kabla umuoe mpeleke kwa maji na sabuni aoge, ndio utajua hiyo sura sio yake. Lakini mjue mkizeeka, haki ya Mungu mtakuwa na shida. Sasa hivi mko sawa kukitembea. Imagine wewe gashocho, radhi yao. Imagine ukifika chocho, sasa hii ni sawa, umeko sawa. Na ukifika hiyo miaka ya shosho,
Wewe unaangalia vile. Alafu sasa nikachosho. Iko shida. A big problem. Shakani tu. Shakani tu. Shakani tu. Shakani tu. Tafuteni nyashoro. Nashoro. Marisa pasi. Marisa. Tuendelee hapo. Endelea. Verse 27. Verse 27. Naye Mungu aonaye mpaka ndani ya mioyo ya watu. Haya. Naye Mungu anaye mapenzi yako na kile unapanga. Anajua kile unapanga. Anajua moyo wako. Anajua? Alafu anajua fikira ya huyo roho. Anajua fikira. Yani anajua mpaka roho aliye ndani yako kile anataka. Mungu anajua mawazo yako na anajua mawazo ya roho. Alafu kwani huyo roho huwaombea watu wa Mungu. Kwani huyo roho huombea watu wa Mungu kufuatana na mapenzi ya Mungu. Haya. Tashokera hau. Yani Mungu anajua vile unataka na anajua roho. Lakini kwa sababu roho anajua mapenzi ya Mungu, anaomba mapenzi ya Mungu ifanyike. Kwa hivyo kutoka leo abiaga Mungu mapenzi yako ifanyike. The will of God. Hebu soma hapo tena wasikie. Ndio twende hiyo nyingine. Haya. Kumbe ni mzuri, tunamalizia mzuri hivyo. Malizia dadi. Turudi hapo. Verse 27. Naye Mungu aonaye mpaka ndani ya mioyo ya watu. Anajua mpaka mioyo ya watu. Anajua fikira ya huyo roho. Anajua fikira ya hiyo roho. Kwani huyo roho huwaombea watu wa Mungu. Huombea watu wa Mungu kufuatana na mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu. Roho anajua kile Mungu anataka kufanya. Na ndio wakati mwingine wewe unataka kufanya hii na roho wa Mungu anataka hii. Unataka kuolewa na shetani anakuambia ulale. Wewe Kairitu, unalala kwa nini? Shetani amekwambia ulale. Na mimi nataka upate mtu uolewe. Na vile umekaa kanisani. Unajua Mungu anajua mapenzi yake vile anataka kukufanyia. Juu kuna kimutu kiko hapo kiko na bibi, kilikuwa kinakutaka na Mungu hataki hiko, anataka kupatia mtu mzuri. Kwa nini unalala? Unajua utakuja kupata kijana aitwa Maina. Wewe. Lakini wewe hiyo kimzee kinaitwa Mwangi, akiko na bibi yake. Usikubali hiyo. Maina anakuja pole pole. Na Maina anafanya kazi na hapo karibu Kemurana gena. Unajua Mungu ameniambia unakaa na padei ya Kagudo Road. Na hiyo jamaa kona hapo ukielekea kwa jeshi. Nikuo. Nera igete hau. Ego ka wira-ini hau akwi na jeshi ni hau gukora. Ayo ka kugura akwira ni ndireta. Kai. Sasa sinaona huyu ako hapo karibu na kwa jeshi hapo bypass imepita hii. Anakaa pande ya Kagudo Road, anafanya kazi na hapo nimemuona akiwa kwa barabara mkono yangu ya right ya. Sasa jamaa atakuja tu hivi Maina nakuonaga, lakini yeye ajui yona shetani anafanya halale, lakini roho anamfunulia. Roho anajua, anafunua. Oh, haleluya. Ameona ashana na Mwangi. Maina anakuja. Mwangi ndiye anataka kuharibu maisha. Maina ndio wake. Maina counterfeit inakujaga mbele. Original ndio inakuja. Roho anajua mapenzi ya moyo, lakini mapenzi ya Mungu anatuombea. Marisa Pastor Madege. Tunajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi na kuifanikisha pamoja na wote wampendao. Yani wale aliowaita kadiri ya kusudi lake. Amen. Wanabarikiwa. Wewe katika makusudi ya Bwana. Nikimalizia kitabu ya Samueli, nimalizie kitabu ya Samueli.
Tuko na zingine hapo. Ikani tena baba? Gani ingine? Acha nisome haraka. Soma haraka hiyo. Gapi moja? Twende Matendo ya Mitume. Soma haraka. Acts chapter 2. Tukisoma verse 2. Soma. Neno Mungu linasema. Anasemaje? Tusome. Ghafla sauti ikasik. Wachana hiyo Roho Mtakatifu vile aliteremka. Wachana hiyo watakuja kuteremshio baadaye. On Tuesday na Wednesday. Enda hiyo kitabu ya Samueli. Niliwaambia nikimaliza. Niliwaambia wewe hauko katika mpango, lakini ukikubali Roho utaingia kwa mpango. Nikimalizia Samueli, soma Samueli. First Samuel chapter 10 kuanzia mstari wa 6. Soma dadi. Neno la Mungu linasemaje? Roho ya Mwenyezi Mungu itakuja kwa nguvu. Haleluya. Angalia, Saulo alikuwa ametoka kwa utajiri, walikuwa na puda, walikuwa na kila kitu. Naye puda ya baba yake akapotea. Akachukua mfanyikazi wake wa baba yake, waende wakatafute puda. Wakiwa jiani akamwambia, na hiki kijiji kuna mtumishi wa Mungu. Akamwambia, tutaigiaje na hatuna kitu? Wakati unaingia kwa nyumba ya Mungu kaa kufikiria. Huyu jamaa ndiye akapata kipawa, lakini yeye hakufikiri. Saulo akamuuliza, nani mtoto wa tajiri? Tutaendaje huko? Lakini akamsukumia wakaingia. Walipoingia, Samueli akawatabiria. Akawaambia, puda ya baba yako itapatikana. Lakini Mungu ako na haja na yule alimpeleka, anajua unabii hakupata kitu. Yule ameletwa, Mungu alikuwa na haja na nani angebarikiwa? Ni huyu anajua mnabii au ni huyu anapelekwa? Si yule anajua nabii. Sasa Saulo hakuwa anajua nabii, lakini Saulo yeye mwenyewe akatabua kwa nabii akwedu mikono mitupu. Akamwambia, basi umeniambia tu. Sasa akatabiriwa na akaambiwa utakuwa mtu kiongozi. Lakini wacha nikuambie, ukipenda nabii, roho ulio ndani yake itaingia ndani yake. Utajiri ulio ndani yake itaingia kwako. Magari ulio ndani yake itaingia kwako. Utajiri ulio kwa nabii inaweza tembea kwako. Dadi soma asikie. Roho ya Mwenyezi Mungu itakujia kwa nguvu. Nawe utaanza kutabiri. Sikia, nabii ameambia Saulo, hata kama utakuwa mfalme from today, kwa sababu umenikubali na kile kiko ndani yangu umekubali, ukitoka hapa utakutana na manabii, na ukiingia katikati ya manabii, hao ni manabii, lakini utaanza kuwatabiria. Ndio. There is power kwa kukubali power. There is a blessing when you are receiving the honor of the blessings. Nguvu ya Mungu itakushukia na utakutana manabii, na ukifika pale utaanza kuwatabiria. Saulo mtoto hajui kutabiri nini. Wewe kile hauna na umekubali madhabahu, you are going to receive it in Jesus name. Saulo akafika. Soma Pastor Matheke usikie. Utaanza kutabiri pamoja nao. Utaanza kutabiri pamoja na wao. na kugeuka kuwa mtu mwingine. Kumbe Roho anaweza kugeuza maisha yako. Ambia mwenzako, nitageuka sasa. Mimi nageuzio maisha. Nitageuzio maisha. Tutabadilishio maisha. Yaani ukiingia katikati yao, ukiingia katikati ya madhabahu ya Jesus Winner, mambo yako itabadilishwa. Haya. Ukiingia, kumbe ndio mnakujaga hapa mnapata magari hivyo mnabarikiwa. Kumbe ni hiyo. Ukiingia katikati yao, utatabiri kama wao. Samueli ndivyo aliambia Saulo. Halafu verse 9. Sauli alipogeuka. Sikia, walikuwa na Samueli. Samueli wametembea. Samueli alipogeuka, Saulo naye akageuka. Ikafanyika nini Pastor Mathege? Ili kumwacha Samueli. Nabii. Mungu
Mungu akabadili moyo wa Sauli. Mungu akabadilisha moyo wa Sauli. Haya. Haya. Kumbe kuna kubadilishwa. Yani hiyo spirit ya shida, hiyo roho ya umaskini, hiyo roho ya mashida, hiyo roho ya kulaaniwa, hiyo roho haiwezi fanya kitu, Mungu anaibadilisha. Amen. Mungu ataibadilisha. Mungu akaibadili. Alafu yale yote aliyoambiwa na Samueli, ile yote aliambiwa na Samueli, yakatokea siku hiyo. Ikatokea siku hiyo. Sauli na mtumishi wake, Sauli na watumishi wake walipofika huko Gibea, alilakiwa na kundi la manabii. Roho ya Mungu, roho wa Jehova ilimjia kwa nguvu, kupitia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na Sauli akaanza kutabiri. Amen. Hey, kuna nguvu. Sema power. Yani alikuta na manabii, alianza kuwatabiria. Na dale mahujia. Hata akuwa mtu anajua Mungu, lakini roho wakati tu waliachana Samueli, nguvu ikamshukia, akabadilishwa. Kuingia Gibea. Akakutana na manabii. Alianza kutabiri. Ishara ya kwanza aliambiwa utapata ishara. Alianza kutabiri. Saul. Ukinipenda, I am your prophet. Kabla niende ngapo, nataka maisha yako ibadilike. Wewe, nataka ubarikiwe. Kabla tumalize kujenga kanisa, uwe umebarikiwa. Ukitoka hapa, usiende kama mfugo, uende kama umebarikiwa. Alafu Pastor Madeke, soma verse 12. Verse 12. 12. Mtu fulani mkazi wa mahali hapo akasema, je, baba yao ni nani? Hivyo ngoja, kumbe kuna watu hataki kubarikiwa. Yani mpaka watu wanauliza baba yako ni nani? Wewe umezaliwa wapi? Pastor Moi kwani ni wapi? Mama yako ni nani? Shosho yako ni nani? Guka yako? Yani hata watu wajui. Wanauliza baba yako ya kiroho ni nani? Wanauliza. Wanaanza kuulizana. Kwa sababu walishindwa. This man amekuta manabii, ameanza kuwatabiria. Nataka niseme hivi, kuna watu walikutagulia. Kuna watu walibarikiwa mbele yako. Kuna watu waliinuliwa mbele yako. Kuanzia maisha yako inaenda kuoverturn. Mungu anaenda kufanya kitu. Itafanya waulizane. Umezaliwa wapi? Umetoka wapi? Kwenu ni wapi? Wazazi wako ni akina nani? Ni wangapi wanaamini leo? Yani watu wanauliza undo wao. Huyu, yani unafanya kitu extra ordinary. Kwa sababu sikulikuwa na manabii. Mbona huyo mtu akatokea akauliza huyu ni warani? Kwa sababu alifanya kitu extra. Mimi nataka Jesus wina tufanye kitu extra. Nataka ufanyie kitu extra. Kinya mahali. Tafoma. Warekia. Tumalize. Warekia. Akirikene nyati wewe. Aya, nirudie hapo. Tazikia. Mtu fulani mkazi wa mahali hapo akasema, je, baba yao ni nani? Hivyo kukashuka methali isemayo, je, hata Sauli ni mmoja wa manabii? Hata watu watauliza, hata wewe Diongo umekuwa katikati ya matajiri ya Murang'a, hata wewe mtajiri mmoja wa watoto, hata wewe Maina, hata wewe Mureithi, hata wewe mtu ya Epu, hata wewe mtu ya Murang'a. Haya, huyu onoyo, hata huyu Mruya. Haya. Yani matajiri wanyanyuki wakihesabiwa, mimi nitahesabiwa hapo. Washugaji wa Kenya wakihesabiwa, nitahesabiwa hapo. Ni wangapi wataka kuhesabiwa? Nimemaliza.
nimemaliza. Nimekaa. Ni saa ngapi? Saa 6:20. This is my first record hiyo masaa nimehubiri. Swali yangu ni hii. Roho hawezi kuishi kwa mtu si mtiifu. Roho hawezi kuishi kwa mtoto aheshimu mzazi. Roho hawezi heshimu kwa mtu kijana au msichana anapigwa kisi saa yote. Roho hawezi kwa mtu anatukana na ubwa. Roho hawezi ishi kwa mzazi analaani watoto wake. Roho hawezi kuishi kwa mtu anaombea mtu maombi mabaya. Roho hawezi ishi kwa mtu akona wivu. Roho hawezi ishi kwa mtu anapiga pasta wake. Roho hawezi ishi kwa mtu ni mwizi. Roho hawezi ishi kwa mtu anaharibu ndoa za watu. Roho hawezi ishi kwa mtu ni malaya. Roho hawezi ishi kwa mtu anapiga kanisa zingine. Roho hawezi ishi kwa mtu anavuta bagi. Roho hawezi kuishi kwa mtu akona shaka. Roho hawezi ishi kwa mtu anamdharau. Ni kweli? Roho roho sitaki kutoka nje, nitakaa hapo sana. Mimi nasema roho, si mimi. Amkai kwa Pastor Mwai. Roho hawezi kutana na mtu analipa kanyumba, wanaenda kutana kijana. Roho hawezi taka mtu anafanya masturbation. Roho hawezi taka mtu anatumia madizi. Roho hawezi kubali mtu anaonana msichana kwa msichana. Roho hawezi mtu anaonana mwanaume kwa Roho Mtakatifu, the Holy Spirit, the Holy Spirit. Roho hawezi kaa kwa mtu anampiga. Roho Mtakatifu. Mimi nataka leo kabla hata tufanye mambo yote, hata shoot na Wednesday hiyo, ndio Roho aingie ndani yetu. Kwanza tujikubali, ndio Roho aweze kutuwezesha tuingie kwa hiyo baraka. Roho mshoki. Roho hawezi kuja kwa mtu muogo. Roho hawezi kuja. Roho hawezi kuja kwa mtu leo umekanywa na usikii, si mtiifu. Roho hawezi kuja kwa mtu unakaa kiti ya mbele na umepiga wasiana kizi. Hawezi. Hata ukiwa mweupe hivyo kama Pastor Matheke. Hawezi. Hata ukivaa nguo inakaa orange ya ODM. Hawezi. Roho hawezi. Roho hawezi. Kwa nini unaniangalia ukiangalia chini baba kijana yangu? Unaangalia hivi. Roho hawezi. Roho anakula mzee wake na anamkataa. Roho. Kuna watu waliniambia hapa ati nikienda ng'ambo mwezi moja au miezi 2, miezi 3 nitakuta wameoana na wameoa tena. Hapa waliniambia hivyo Tuesday. Waliniambia hivyo hapa. Roho hawezi kaa na tutabia baya. Lazima uwe huri. Na kuna mtu mzuri kama Roho Mtakatifu. Imagine ukipita kwa shida, hata wakati umeshindwa kuomba na kuombea, umetoka umechoka, ukikira kwa kile unasema baba tukuja, Roho analaki kuombea, anajua kile unataka.
Roho wakati uko kwa shida, mambo ni magumu, gari imekataa kutengenezeka, Roho anakuja usiku anaitengeneza. Ukikuja asubuhi tu nikuguza, gari na guruma inaenda. Roho anaingia tu kwa visa, anaguza ule pale, ule anaitwa nani? Wana anapeana visa, anamuguza, visa inatoka. Roho, this man is a good man. Is a good, hataki kitu yako, hataki umchijie. Hataki. Hataki. Hata hataki dhabihu. Hataki dhabihu. Huyu si malaika. Malaika ndiye anataka dhabihu. Huyu hataki dhabihu. Hataki dhabihu. Mam, hataki dhabihu. We, unavaa kinyasa. Roho akuja kuta uko na kinyasa anatoroka. Haya. Roho anakuta umevaa ile kaguo kamekaa kama hata maji ukimwaga haiwezi toka. Roho. Roho. Unamshika? Vile unavaa trouser ya black. Wewe. Alafu naenda hivi. Roho. Roho. Hawezi. Sasa, in short, you know very well. Kuna neno Pastor Madhege alisema, ikiwa Roho wa Mungu anaishi, haya. Unakumbuka hiyo? Ikiwa anaishi ndani yako. Are you sure Roho wa Mungu ako ndani yako? Are you sure? Katika majaribio, katika kila hali, Roho wa Mungu ako ndani yako. Are you sure? If you are not sure and you need the Holy Spirit from today, can you start with your two? If you know, haya. Kwani hata leo mnaokoka? Haya. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Nataka kusema hivi. Sijahubiri ili nikufurahishe au nifurahishe mtu yote. Mungu amenifundisha niwahubirie na niwafundishe. Wakati Mungu anataka kufanya kitu kwa watu wake, utayarisha watu yake kwa sababu ya baraka zake. Kwa sababu the Holy Spirit is holy. Na wakati mwingi tumeita malaika na amekataa kutimiza. Roho wa Mungu anataka kuja kututimizia. Lakini ametafuta mahali ya kuingia, amekosa. Amekutafuta, amekosa. Ametafuta mienendo yako, amekukosa. But today unikama ujoroge. Hata leo hata umejua kafadhali ukaa ndani leo. Juli yaguka na umekataa kutii. Ndio nawekwa ndani. Utawekwa ndani. Nilikwambia ukaona ni mchezo. Najua nimeangalia kaona kichwa ni kama ujoroge. Kiona ukiingia kanisa siku nzuri ndani. Siku nzuri. Inua mikono yako juu. Ningetaka kabla hata nikuombee msamaha na niambie Mungu apate nafasi. Inua mikono juu. You are the one who, you must surrender before God. You must surrender before God. Nataka waambie Mungu akuforgive all sins. Makosa yote na dhambi zote. Mwambie akusamehe. Ambia Mungu nioshe kwa damu ya Kristo. Ndio Roho Mtakatifu apate nafasi. Ndio Roho wa Mungu na Roho wa Kristo waingie ndani yako. Ambia Mungu akuoshe na kutakaze. Mwambie akutakaze. Kila mmoja mwambie Mungu amtakaze. Ambia Baba nitakaze. Ambia Mungu nitakaze. Umekosea Mungu kwa njia moja na nyingine. Mwambie akutakaze. Ambia Mungu akutakaze. Mwambie akutakaze. Mwambie akutakaze kabisa. Mwambie Mungu nitakaze, nioshe kwa damu yako. Mimi nataka kuwa kiumbe kipya. Nataka nipate nafasi, Roho wa Mungu apate nafasi katika roho yangu, katika roho maisha yangu. Wengine wanasema ati Roho anakaa kwa roho. Hapana, Roho anaishi kwa mwili wako. Wewe ni hekalu la Kristo. Wewe ni hekalu la Kristo. Mungu anatafuta mahali ya kuishi. Roho wa Mungu anatafuta mahali ya kuishi. Anataka kutembea naye mwaka huu. Mwambie Mungu akuoshe na akutakaze. Ambia Mungu akutakaze. Ambia Mungu akutakaze. Mwambie akutakaze sasa. In Jesus name. Ambia Mungu akutakaze. Katika jina la Yesu.
Inua mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yes. Tumekuja mbele zako. Ndio. Adhuhuri ya leo. Oh yes. Tumekoza kwa roho zetu. Kweli Baba. Tumekoza kwa miili yetu. Kweli Jehova. Tumekoza kwa mawazo yetu. Yes Lord. Tumekoza kwa vitendo. Yes. Tumekoza kwa mawazo. Yes. Tumekukozea kwa sababu ya kutotii. Ndio. Na kukataa roho wako apate nafasi. Yes. Tumekuwa hatujui hata kuomba. Ndio. Tumekoza msaada kwa sababu hatujui. Ndio. Tumekuwa wakati mwingi tumeinua malaika kuliko roho wako. Ndio. Hatukuashia malaika. Ndio. Tuliashia Roho Mtakatifu. Yes. Ninaomba siku ya leo Jehova, kwa sababu hatufai. Ndio. Hatufai. Kweli. Tumeumbwa na matope. Yes. Tumeumbwa ufalme, tumefinywa na matope. Yes. Ni uhai tu umeweka ndani yetu. Ndio. Baba, tumeishi wakati mrefu. Ndio. Tumetembea kwa sababu tumetembea na malaika. Yes. Kama vile malaika alitembea na Waisraeli. Yes. Badala ya kutembea siku 40, Ndio. wakatembea miaka 40. Ndio. Leo tunaomba Roho Mtakatifu. Yes. Aliyetembea na Kristo. Ndio. Aliyefufua Kristo. Yes. Aliyeenda jangwani na Kristo. Ndio. Aliyemfufua Kristo. Yes. Akatembea ndani yetu. Ndio. Tunaomba Bwana kukubarika. Yes. Tuoshwe mawazo yetu. Yes. Tuoshwe roho zetu. Yes. Tuoshwe fikira zetu. Yes. Tuoshwe midomo yetu. Yes. Tuoshwe hata kwa nyumba zetu. Ndio. Tuoshwe Baba kutukutii. Ndio. Na tufanye mapenzi yako. Oh yes. Tumekuwa tukiomba kiujinga. Ndio. Tumekuwa tukiomba mapenzi ambaye haifai. Ndio. Lakini leo tumejua kuna mtu mzuri tumetumiwa, ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndio. Tunaomba Roho apate nafasi siku ya leo Jehova, tunapoenda kuombewa. Ndio. Tunaomba Roho apate nafasi. Yes. Ndani ya roho zetu, ndani ya mawazo yetu. Ndio. Na ndani ya fikira zetu. Oh yes. Utujaze siku ya leo. Tujaze. Jambo la kwanza ni kuomba msamaha. Msamaha. Jambo la pili ni utuokoe tena. Yes. Na utuondoe kwenye kitabu cha hukumu. Na utuandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ndio. Jambo la tatu, Jehova Mungu wa Israeli. Yes. Ni Roho wako apate nafasi. Oh yes. Na tumkubali tutembee pamoja na yeye. Yes. Ili mwaka mambo yote Baba ifufuke. Ndio. Mambo yote tuweze kubarikiwa. Yes. Na tuweze kuinuliwa. Yes. Tumekushukuru Baba, tumekuinua. Yes. Tumejua kuna msaada wa ajabu. Yes. Tumejua kuna rafiki wa ajabu. Ndio. Tumejua kuna nguvu ya ajabu. Yes. Ambaye ikishuka itembee pamoja nasi. Ndio. Maisha yetu haitakuwa ya kawaida. Oh yes. Na Baba utatubariki na Baba utatuonekania. Ndio. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Amen. Kabla nitaomba, kwa hivyo leo usiende kabla hata tuingie kwa mambo ya anointing, na nitaombea watu. Na nitaomba Mungu akubali tu roho wake ashuke leo. Amen. Then tukitoka hapa, hata tukipakwa mafuta, hatutakuwa watu ya kawaida. Maisha yetu itabadilika. Ni wangapi wanaamini kwa hiyo wiki mbili tatu kuna kitu Mungu amefanya katika maisha yao? Ni wangapi wamejua? Weka mikono chini. Ni wangapi wamejua? Hawakuwa wanajua, lakini leo wamejua. Hawakuwa wanajua, lakini walikuwa naomba, lakini leo wamejua. Inua mikono juu. Ni wangapi? Weka mikono chini. Ni wangapi wanajua leo? Haukuwa unatembea na Mungu, haukuwa unatembea na Roho Mtakatifu, lakini kuanzia leo umejua kuna msaada mwingine wa kutembea na yeye, na utakuwa ukitembea na yeye. Mungu akufanyie hivyo, na Mungu akupatie kuanzia leo. Nikiomba siku ya leo, na ninashukuru hata wale wamekuwa kiniandikia message, waliandika message mingi sana. Hata tulikuwa tunasoma na apostolo na kinatisha, na ndio imefanya hata leo nihubiri. Tukaona watu wengi hawakuwa najua, na nikaambia Mungu anisaidie niweze kuwafundisha about the Holy Spirit, the power of the Holy Spirit. Na hii nguvu hata wakati nilishuka Pentecost, siku ya Pentecost, hapo Madhagi alikuwa anataka kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:2. Iliposhuka watu ufikiri kunena lugha ati ni roho. Hapana, hiyo ni ishara ya kumaanisha umejazwa. Wakati walijazwa, hapo ndio Petro alitoka na nguvu mpya, akaenda akakuta mpaka kiwete, anakiambia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amuka na utembee. Kwa sababu kuna nguvu nyingine ilishuka. Beleni alikuwa muoga, Beleni alikuwa anashukua paka akate watu masikio, juu alikuwa katika mwili. Sasa nataka tutoke kwa mwili tuingie kwa Roho Mtakatifu, na Mungu atatubadilishia maisha. Nikiomba hata kabla niombe, hata leo matangazo nitakimbia haraka sana. Kabla hata ndio niombee watu tuingie kwa mambo mengine. Juma sasa imetembea sana. Tutoe sadaka zetu na matoleo zetu na fungu zetu za 10. Tusiombe kutoka hapo, nitakuambia vile tutafanya. Tufanye haraka. Tutoe
namba ya simu iko hapa 0722 81 29 74. Hiyo ndio namba iko katikati. Namba ile iko juu sana ni 0722 26 63 13. 0722 26 63 13. Namba ya mwisho ni 0722 61 59 90. 0722 61 59 90. Basi ukitumia hizo namba Mungu atakubariki sana. Inua sadaka yako juu. Apostolo, mpia sadaka. Haya, inua mikono juu. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu na baba yetu, tunakushukuru Jehova kwa ajili ya neno ambaye tumesikia mahali hapa, mfalme wa ajabu. Tunasema jina lako litukuzwe na hata liinuliwe. Baba, wewe ni Mungu wetu, unatupenda, unatuwaza mema na unatuwaza mazuri. Baba, imefika wakati mwingine Jehova ya kutoa fungu la 10, matoleo zetu, sadaka zetu. Baba, tunazikabidhi mikononi mwako. Baba, kila mkono umenyoshwa mbele zako. Baba, ukaweza kubariki mfalme wa wafalme. Wale wametoka katika biashara zao, Baba ukabariki biashara zao. Wale Baba wanafanya kazi za kujiajiri, Baba ukaweza kuwabariki, ukaweza kuwainua. Wale wameajiriwa Bwana, tunaombea promotion, tunaombea kibali kutoka mbinguni. Kila mmoja ameinua mkono. Mwenyezi Mungu, unajua matamanio ya moyo wake Mungu wetu. Wacha ukawatimizie, ukawafungulie milango, ukawafungulie njia, ukawainue na ukawatendee. Kuna wengine wako mahali hapa hawana chochote ya kutolea, bali katika mioyo yako Bwana majeshi wako na upendo wa kukutolea. Tunaombea kazi, tunaombea biashara, Mungu wetu ukafungue njia zao, siku ingine wakapata kukutolea. Na ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu zote tuseme amina. Amen. Tufanye haraka kidogo tafadhali.